Mungu mkuu na mwokozi wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya saa hii ambao Mungu umetuleta katika uwepo wako ili uzungumze na nafsi zetu. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa, tukianza na mchungaji wetu Shija, mzee wetu Mbenyange, kila mmoja kwa nafasi yake katika mwili wako Bwana. Hata kwa ajili ya wageni wetu ambao wako mahali hapa, tunakushukuru pia kwa ajili ya tukio ambalo Mungu liko mahali hapa kwa ajili ya ndugu yetu Daudi na Dawini. Mungu, tunaomba kila kitu sasa kifanyike kama vile ambavyo ulivyokuwa umekiona kabla ya kuweka msingi wa ulimwengu Bwana. Nami najiondoa njiani. Wewe Bwana, hawa watu wamekujia wewe, uzungumze na nafsi zao. Mungu, bariki mahali tutapokwenda kusoma kwenye Biblia hii, lakini ukabariki pia nukuu ambazo tutazitumia kutoka kwa nabii wetu wa wakati huu. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo niomba na kushukuru. Amen. Basi tusome kidogo kitabu cha Esta sura ya kwanza. Nasoma kuanzia mstari wa 10. Taona nitakapoishia, lakini mengine tutasoma, tutaendelea, maana nitasoma sehemu nyingi kidogo. Nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naanzie, nasema, hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliamuru Mehuman, Bitha Habona, Bitha Abak, Zethari na Karkas, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero. Nazungumza hapo, hayo majina achana nayo, ni magumu, lakini tunazungumzia mfalme aliwaamuru hawa wasimamizi. The king commanded the chamberlains. Aliwaamuru nini? Akawaamuru wamlete Vashti Malkia mbele ya mfalme. Amevaa taji kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Mungu atubariki sana. Tunaweza tukaketi. We can have our seats. Mengine tutaendelea kusoma tukiwa tumekaa. Keep on reading while sitting. Lakini hapa ninazungumzia habari za huyu mfalme Ahasuero. I'm talking about the king as well, pamoja na huyu malkia wake ambaye alikuwa anaitwa Vashti, together with his queen called Vashti. Huyu mfalme alikuwa amekunywa divai, yuko katika karamu. The king had drunk wine in a banquet. Sasa imefika mahali furaha imejaa moyoni mwake. He had abundance of joy. Basi akamkumbuka malkia wake huko aliko. He remembered his queen wherever she was. Akasema sasa na aje. Now let her come. Yawezekana hawamfahamu. It seems they never knew him. Yawezekana kuna wengine wanamsikia tu. Maybe some of them heard about her. Hawajui uzuri wake. They don't know how beauty she is. Jinsi alivyo. The way she is. Mfalme alikuwa anajivunia mke wake jinsi alivyokuwa. The king was boasting and pride of how a queen was. Yule malkia. Mungu atubariki sana. Nafikiri na sisi ndivyo tulivyo, si ndio hivyo? I think that's the way we are also. Lakini hatusubiri mpaka tulewe divai. But we never wait for us to be full of wine. Tunakuwa na ujasiri wa kuwaleta wake zetu mbele ya Kadamnas. We have confidence to bring our wives before the public. Kwamba huyu ndio malkia wangu. That this is my queen. Mungu atubariki sana. May God bless us. Sio kwanza na mwenyewe anatafuta nini hapa? You know, what is she looking for here? Na mimi mke wangu yupo hapa. My wife is around here. Yuko hapa. Is around here. Inabidi umshike mkono. You are supposed to hold her hand with the audacity. Waoneshe wengine. To show other people. Kwamba huyu ndio malkia. That this is my queen. Sio kusema huyu ndio mama watoto. Don't just say is the mother. She's the mother to my children. Wewe hujaoa mama watoto. You never married a mother. Mama watoto, kuna watoto wanamuita mama. There are children who call her mother. Wewe unamuita mke. You call her your wife. Sema huyu ni mke wangu. Just say this is my wife. Mungu atubariki sana.
Kumbuka siku moja ulikuwa ulali kwa ajili ya huyo. Remember one day you are not sleeping because of that woman. Ulikuwa tayari hata kuhatarisha maisha yako. You are even ready to endanger your own life. Ili umpate. For you to get her. Sema nikimpata huyo. You said if I get her. Hata dunia itasimama. Even the world gonna stop revolving. Mungu atubariki sana. May God bless us. Lakini nafika wakati mwingine. But reaches a point. Unaanza kumkwepa. You start avoiding him. Hata usiku pengine mkilala, even in the night while you are sleeping, au wakati anatembea, even while she is walking, unaanza kumuotea, kumwangalia. You start looking from very far away. Unashika kichwa, holding your head. Hivi nilikuwa na akili sawa? Was I sober? Nilichanganyikiwa. Was I confused? Paka nilimuoa huyu. Till I married her. Mungu atubariki sana. Inategemea ulioa nini. It depends what you married. Kama ulioa meno yameng'oka, if you married the teeth and are no longer there, umekwisha. You are done away. Kama ulioa macho ya mviringo, if you married round eyes, yakiharibika na makovu, once they are destroyed, umekwisha. You are done. Ndio maana tunasisitiza, that's why we are emphasizing, na neno linasisitiza, and the word is emphasizing, kwa tabia ya Kristo. You should marry the character of Christ, isiyochakaa, which does not weary, ya milele. It's eternal. Huyo ni msafiri mwenza. That's your fellow pilgrim. Mungu atubariki sana. May God bless us. Sasa ukioa hii maumbo wanasema now if you marry the shapes, walivuma kipindi fulani umbo si wanaita umbo namba 8, yes. Shape number 8. Huko mitaani wanasema umbo in the streets they call it number 8. Sielewi wamechukueje umbo la 8 na mwanamke fulani. Number 8 and a certain woman. Hapo kaonekana, yani ukisema mke wangu ni umbo namba 8. You say my wife is shaped number 8. Yani unakuta unatikisa mahali pale. You can even shape that place. Hata wewe unasikia vizuri. 8 na umbo la mwanamke sijajua vimekutana. The shape of the woman. How do they come together? Lakini kuna mhubiri mwingine alisema pia kwamba ukianza kusema umbo namba 8, when you start speaking of the 8 shaped figure, na mimi ndugu yangu hajachukua umbo namba 8. I believe my brother didn't take 8 shaped figure. Mungu atubariki sana. Ameoa tabia. He married the character. Kasema huyo bwana kwamba umbo namba 8 yawezekana ni kipindi hiki. It seems it's this dispensation. Lakini ukianza kumlisha, but if you start feeding her, kumlisha, feeding her, na ile furaha ya ndani ya moyoni, and the joy inside your heart, kwa sababu anafurahia ukombozi, because he's rejoicing for the redemption, maana umemkomboa, because you have redeemed him, anafurahia ukombozi, she's rejoicing. Unashangaa, you'll wonder, wewe mwenyewe, you alone, kama alikupenda kwamba umenyoka, umefanya nini, you are straight, unaweza kushangaa. Sio kwamba sisi ni wazembe, it's not that we are lazy, hapa tulipofikia, for where we are, sio wazembe, we are not lazy people. Mungu tubariki sana. Amen. Tumejikuta tuko hivyo, we found ourselves like the way we are. Mwili unapokea, the body is receiving. Kabla hujamaliza hiki, before you finish this, kuna juice ya avocado. Mungu atubariki sana. Hujamaliza hiki, before you are done with una this, hiki, there is this. Paka unatamani usiende kazini. Till you desire you should not go to work. Lakini nafika wakati mwingine, but reaches a point, unatamani upewe nini extra, nini ile, wakupe kazi zaidi kule ofisini, you should be given extra duties, usirudi nyumbani, for you not to go back home, maana nyumbani kumegeuka mwiba. Home is fire. Wakati ulipokuwa unaanza, when you started, ulitamani usiende kazini, desired that you shouldn't go to work, mambo yalikuwa mazuri, things were dandy. Lakini nafika wakati mwingine, reaches a point, unatamani usirudi nyumbani, desire for you not to go back home. Mungu atubariki sana. Kwa ndugu yangu, so Mungu akubariki sana. May God bless you abundantly. Umeoa majukumu. You have married responsibilities. Hujamuoa Winnie. You didn't marry Winnie. Umeoa majukumu. You have married responsibilities. Ana cases nyingi kweli. She has a lot of cases. Kwa muda mrefu huu alionao, for such a long time, ana maswali yasiyojibiwa na mtu yeyote. She has an answered question. Sio babake wala mamake wala mjomba fulani, wala sio mchungaji, neither the pastor. Ameyapaki muda huu wote. It's a package full. Sasa mwenzangu, uwe na ufunuo. Now my mate, you should have the revelation. Anasema ishini nao kwa akili. You should live with them, ishini nao kwa ufahamu. You should live with them with that mind. Maarifa. You should have the knowledge. Maana yake kuna understanding fulani, uelewa, ambao imewekwa, which has been placed, kwa ajili ya kushughulikia hivyo alivyokuwa navyo, for dealing with whatever she has. Mungu atubariki sana.
Kwa kuoa ni raha. So marrying is such a good lakini thing. Ukiwa na ufunuo. But once if you have revelation. Pengine alitamani friji. Maybe she desired to have a refrigerator. Alitamani jiko zuri. She desired to have a very good stove. Alitamani chumba kizuri. She desired to have a very good room. Alitamani kagauni kazuri. She desired to have a nice gown. Kiatu kazuri. Nice shoes. Jiandae. You should be prepared. Sio kusema Bwana sisi watakatifu Bwana. Not saying that we are saints, you know. Ujasoma mahali pale wanasema kwamba usijipambe kwa mavazi. You should not dress in modern. Tunajipamba kwa utu wa ndani. We are decorating ourselves in our inner being. Ufunuo unaanza sasa. How is where the revelation starts. Anahitaji kupendeza ndugu yangu. She really needs to look good. Tutaona hapa. We will see here. Vashti mwenyewe alikuwa mzuri wa uso. Vashti himself was good in her countenance. Alikuwa hana tabia nzuri. But she never had a good character. Kama hapa mimi nina mke wangu yuko pale juu. If for I have my wife. Nijitutumue hapa kwamba sasa unajua mke wangu ananipenda sio na nini na nini. Wangapi hawamfahamu? Hebu njoo. Hebu njoo mke wangu njoo hapa na nini naita amekaa tu huko. She's just sitting there while I'm calling. Kwanza atakuwa anashuka nafikiri anakuja kumbe anatoka. I might think she's coming while she's getting out. Mungu atubariki sana. God bless you. Sasa yule ni mfalme. Now that's the king. Japokuwa mimi pia ni mfalme. Even though I am also a king. Nafikiri mnaelewa. I think you understand. Ni mfalme kabisa. I'm really a king. Sasa ufalme ndugu yangu. Now kingdom, my friend. Sio maneno. It's not one words only. Ufalme ni huduma. Kingdom is service. Hatuingii kwenye ufalme kinyonge. We just never enter the kingdom weakly. Nakumbuka habari za Ibrahim na mwanae. I remember concerning Abraham and his son. Nani aliyekwenda kumposea mke yule? Who went to espouse him a wife? Eliezer. Nashukuru ndo. Alimwambia yule mwanamke. He told that woman kwamba nilikotoka. That where I come from. Bwana wangu akasema mambo mengi jinsi bwana wake yani Ibrahim alivyofanikiwa. How Abraham had a success. Mungu atubariki sana. Sio kwamba naenda kulala chini ya mti. It's not that he's going to lay his head under a tree. Amemueleza mafanikio ambayo Ibrahim. He expressed all the achievements which Abraham had. But the one who is marrying wasn't Abraham. Isaka. The one who was married was Isaac. It means Isaac ni mrithi wa yote is the inheritor of everything which Abraham had. Mungu atubariki sana. Kwa sisi now we tunaoa kama wanaume matajiri. We marry as rich men. Mungu atubariki sana. Mwanaume anapotangaza kuoa, a man once you declare you want to marry, make sure ni tajiri. You are rich. Anasema ndugu anaenda wapi sasa? Where is my brother going now? Nazungumzia utajiri. We are speaking about the richness ya mbinguni. Of heavenly matters. Mungu atubariki sana. Man. Lakini na mambo ya hapa pia. Together with the things in here. Lakini kikubwa nachozungumzia the great thing I'm talking, the richness in heaven. Ukiwa na utajiri wa rohoni, once you have the spiritual richness, yaliyoko kwa ajili ya mwili huu, whatsoever surround the body, kuyakosa. You can't miss them. Lakini utakula, you will feed yourself, you sleep, you'll mambo mengine hayo. You being clothed. Sizungumzi hayo. All other things I'm not talking about them. Mungu atubariki sana. May God bless us. Kwa ndugu zangu nimezungumza hivyo. So my brethren, I spoke like that. Tumekuja kwa ajili ya ndoa hii. We came here for this marriage. Lakini hii ndoa, but this marriage kivuli, is just a shadow. Mungu atubariki sana. Kama tuna furaha kwenye hii ndoa ambayo ni kivuli, if you are rejoicing in this shadow marriage, kuna ndoa ambayo ni halisi. There is a real genuine marriage. Mungu atubariki sana. Hii inawakilisha kitu fulani. This represents something. Na ndio maana nasema ndoa. And that's why you say marriage. Ya ukweli, ya uhakika, halisi. Ndoa yenyewe. The real marriage ilianzishwa na Mungu mwenyewe. The author of it was God himself. Na ni ya mke mmoja
mume mmoja. And it's one woman and one husband. Chanzo kusema Ibrahim alikuwa na 8. Don't just start saying Abraham had 8. Suleiman alikuwa na 8. Suleiman had 8. Daudi alikuwa na 8. David had 8. Ukweli ni kwamba ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. One husband and one wife. Mungu atubariki sana. Adam alikuwa hana wake wawili. Adam never had 2 wives. Mungu atubariki sana. Amen. Alikuwa na mke wake mmoja ndani yake yeye. One wife inside himself. Kutoka kwenye ubavu mmoja akatokea mwanamke mmoja. From one rib emerged one woman. Sasa sijajua una mbavu ngapi. Now I don't know how many ribs do you have. Paka utoe wake 4 watano. Till you can have 4 to 5 wives. Ukijilinganisha na Suleiman, once you compare yourself with Solomon, chukua na wewe hao 1000. take those 1000 now. Tuone kama kweli una nguvu. And let us see if you are energetic. Kama Daudi, tuone kama kweli wewe una nguvu. Take 500 like David to see if you are energetic. Usijinyime. Mungu atubariki sana. Don't make yourself short of. Ukijifananisha na hao, fanya vile vile walivyofanya. Once you liken yourself to them, do as the way they did. Kuchukua wawili. You should just not go to take 2. Mungu atubariki sana. Kwa Mungu alipoanzisha ndoa, so when God started the issue of marriage, aliweka na kanuni zake. He placed also the principles na taratibu zake and the orders na viwango vyake and the standards na mipaka yake and the boundaries na kila kitu and everything, ili mume na mke for waweze kufurahi. For husband and wife should rejoice. Kwa sababu mume wetu Yesu Kristo, because our husband Lord Jesus Christ, together with we, tunafanya ushirika. We are doing fellowship. Ndio furaha ya ndoa. That's the joy of marriage. Tunapokuwa na ushirika. When we have fellowship. Tunapozungumza mmoja kwa mwingine. When we speak one to another. Tunapokaa kwenye meli watu wawili tukisafiri. We sit on the boat traveling. Kwenye chumba wawili tukizungumza. In a room speaking to each other. Mungu atubariki sana. Lakini kama hamna mazungumzo, but if you are not having kama talks, hamna ushirika, don't have fellowship, hiyo ndoa imeshakufa. That marriage is already dead. Mungu atubariki sana. Amen. Kwa wakati mwingine, so in other times, kumbe ndoa ilishavunjika muda mrefu. The marriage is already annulled a lot of time. Lakini watu wanatembea wote pamoja. But people are walking together. Wanacheka wote pamoja. They are laughing together. Lakini hamna ndoa pa. But there is no marriage there. Sasa tutafanyaje? Mchungaji alituosa. Now what are we going to do? The pastor officiated. Watasemaje tukiachana? Our fellow people, what will they say? Watasema tumerudi nyuma. They will say that we have backslidden. Lakini ukweli, but the reality, hamna fellowship. Hakuna ushirika. Walishaachana muda mrefu. They've already separated. Yaani wanakaa pamoja. They live together. Ni majirani walio karibu kwenye chumba kimoja. They are neighbors who are close in the same room. Mungu atubariki sana. Lakini hatukuitiwa hayo. But we are not called for that. Mungu atubariki sana. Nimezungumzia huyu Vashti. I spoke about Vashti. Ambaye aliitwa, who was called na mfalme wake, by the king, lakini akakaidi. But she refused. Maana yake alikaidi nini? Neno la mfalme. What did she deny? The word of the king. Mungu atubariki sana. Amen. Kwa kwetu sisi wa Kristo, to we Christians, mume wetu, our groom, ukimtafuta sana ili umpate na uwe na furaha naye, once you search him a lot to rejoice with him, usimtafute yule Yesu wa Nazareth. You shouldn't search Jesus of Nazareth. Yule alikuwa anatembea, whom he was walking. Hutampata. You won't get him. Mungu atubariki sana. Usimtafute yule Mungu, don't seek the God, yule nguzo ya moto, the pillar of fire. Hutampata. You won't get him. Mungu atubariki sana. May God bless us. Mungu ambaye anaonekana moja kwa moja kwetu sisi kirahisi, visible God to us, ni neno lake, is his word. Mungu atubariki sana. Ndio maana tunazungumzia hata hizi ndimi. We are speaking even about the tongues. Kunena kwa lugha. Speaking in tongues. Kila mtu anaweza kunena kwa lugha. Everyone can speak in tongues. Mungu atubariki sana. Amen. Ndio maana mtu anaweza kaja hapa. That's why someone may come here. Pengine hujawahi kusikia, maybe you've never heard mtu live, you've never seen him bashala, akinena kwa lugha. When she's speaking in tongue. Akinena kwa lugha watu utaanza kushangaa hapa. When he speaks, he or she speaks in tongue, you'll be astonished. Na kupiga makofi. You start clapping your hands that God visited us. Lakini kwa muaminio halisi, but to a genuine believer, hiyo ishara, sio ishara, that sign ya kwamba umetembelewa na Mungu. It's not a sign that God has visited you. Lakini inaweza kawa. But it can be, it might be. Mungu atubariki sana.
Kwa sababu watu wanaenda mitaani huko. Because people go in the streets. Ana mkutano mahali fulani. He has a convention somewhere. Akianza kuhubiri. When he starts preaching, ananena kidogo. He speaks a little bit. Kama dakika kadhaa. For some few minutes. Watu ndo wanasogea. People are coming now closer. Pana Mungu hapa. They say there is God over there. Lakini kwa muaminio halisi. But to the genuine believer, bado hatujamuona Mungu. Yet we haven't seen God. Tunasubiri baada ya kunena kwa lugha. We are waiting after the speaking in tongues. Utahudumu nini? What will it be ministered over there? Ukitulia kabisa sasa ukaondoka kwenye level ya kunena. When it is settled, you live. Kawaida maisha yako unaishije? How do you live now? Mungu atubariki sana. Kwa ndio maana nasema kitu harisi tulicho nacho, the genuine thing we have, ni neno la Mungu, is the word of God, lililo hai, which is alive. Si swala la neno la Mungu. It's not about the word of God, lakini ni neno la Mungu, but it's the word of lililo God, hai, which is alive. Neno la Mungu lililo hai, the living word of God, neno lenye uzima wa Mungu ndani yake. It's the word with the life of God in it. Mungu atubariki sana. Kwa sisi kama Wakristo, so we as Christians, tunaposema tumeolewa na Kristo, when we say that we are married to Christ, tumeolewa na neno la Kristo. We mean we are married by the word of Christ. Ndio maana mahali pengine nabii wetu anasema hivi. That's why in some places the prophet says, anaulizwa swali, a question was asked to him. Anaulizwa kwamba, ndugu Branham, Brother Branham, nitajueje kwamba niko kwenye ufalme? How will I know I'm in the kingdom? Sio kama wewe kujiuliza. I don't know if you have ever asked yourself. Nitajueje kwamba niko kwenye ufalme? How will I know I am in the kingdom? Nabii anajibu anasema, the prophet responds and says, wawezaje kukaidi neno la mfalme? How can you refuse and deny the word of the king na ubaki kwenye ufalme wake? And remain in the king, in the kingdom. Kwa kama unalitii neno lake kikamilifu, unaliishi and living the word perfectly, maana yake uko kwenye ufalme. Lakini usipoishi neno lake, but if you won't live wewe his word, haupo kwenye ufalme. You are not in the kingdom. Hata ukijidanganya, haupo kwenye ufalme wake. And if you deceive yourself, kwa sababu mfalme wako wewe, because you are king, ni neno la mfalme. It's the word of the king. Mungu atubariki sana. God bless. Mungu atubariki sana. God bless us. Kwa Winnie hawezi kusema nina mume anaitwa Daudi. Say I have a husband called David, kama halitii neno la Daudi. if he doesn't obey the word of Daudi. Mungu atubariki sana. Kwa dada Winnie umeolewa na neno with the word la Daudi from David. Mungu atubariki sana. Na sisi tunajifunza wengine tuliooa. And we are learning others. Wadada mkumbuke kwamba mmeolewa na neno letu. You should be reminded that you are married by your word. Kama mfalme ninanena, just like a king I'm speaking. Kama malkia unapokea. Just like a queen you are receiving. Alipoanzisha ndoa, when he started the issue of marriage, God himself hakuweka hiyo 50-50. He never placed 50 kwa 50. Kwa hapo ndipo tunapodanganyika. That's where we are deceived. Mungu alipozungumza, when God spoke, amekaa pale akiangalia utekelezaji tu. Habadilishi neno lake. He never changes his word. Yuko pale akitazama dada, they are watching sister, akitazama ndugu, watching the brother, akizungumza neno, speaking the word, asema safi. Says yes. Kijana wangu wa kiume amezungumza neno. My son spoke the word. Anaangalia linapokelewa. Is it received? Safi. Binti wangu amelipokea, anaishi. My daughter has amebaki pale. And still remains there. Kwa namna nyingine sasa, in other words, ndugu yangu Daudi, my brother Daudi, unadaiwa kuwa na neno. You are accountable to have the word. Kama ndugu huna neno, if you don't have the word, utamhangaisha sana mke wako. You will make your wife maana yeye anangoja useme, yeye atekeleze. Because she's waiting for you to speak. Mungu atubariki sana. Tunaona sasa hivi wanawake walivyo wajanja. Now how women are so cunning. Lakini siwazungumzie Wakristo walio hawa binti za Mungu waliojaa Roho Mtakatifu. Yaani huko mtaani washangaa tu mwanamke ndo anazungumza yeye mwenyewe. Mwanaume anasema sawa. The man is just responding yes. Kuna vikoba, kuna hivi na nini, unajua tukichukua hivi tukicheza hapa na hapa tutapata ndugu, tutapata na kiwanja. Hii inatosha kwa mabati, hii na nini. Ndugu yupo tu. Aha. The brother is saying aha.
Yaani wadada ndio wanaoleta miradi kwenye nyumba. Nashangaa tu huyo ameanza kujenga kakitu fulani pale kama kakibanda kakuku na nini na nini. Unafika jioni unaona kakibanda hako hapo. Unaangalia unaingia ndani. What you get in it. Wanaanza kufuga. Nyumba imezungukwa na vibanda. The house is surrounded. Vimejaa vibanda na kuingizia kwenye chumba fulani. Ndugu, unaona hiki sasa saizi Mungu ametubariki, naona vibanda vimelemewa, tutumie hiki chumba kwa ajili ya kufugia. Na wewe umeshaanza kunogewa. Hakuna mwanaume hapo. There is no man over there. Mwanaume leta ndugu anapomuoa yule binti. When this brother marries that, yule dada anakuja kutekeleza miradi ya ndugu. That sister comes to execute the programs of the brother. Ndugu, kama huna miradi, if you don't have some programs, program sio tu kwamba uwe na kiwanda. You shouldn't have an industry. Lakini lazima uwe na kitu fulani ambacho yeye yule akija ni kwa ajili ya kukusupport wewe. It's for kukuunga wewe mkono. Wewe ndio unampa mwongozo, direction. You give her the direction. Kwamba tunaenda hivi. That we are heading this yeye way. haji na vikoba vyake kwenye nyumba yake. With her own vikoba. Dada, huendi na plani zako. You're not going with mipango yako. Kama unayo mizuri, if you have a good plan, iwe chini ya ndugu. You should be under the brother. Sasa kama ndugu kichwa kijakaa vizuri, now if the head isn't correct, simzungumzi huyu ndugu peke yake. Speaking about this brother, sema leo amebanwa ndugu, hapana. Nazungumza kwa waume. I'm speaking to the husbands. Kichwa kilicholewa, the head which is drunk, akijielewi, doesn't understand itself, utaua mke. You'll kill your wife. Maana saa 12, because at 6 p.m. yuko posta. Saa 12 asubuhi na jioni, 6 a.m. saa 5 wakati mwingine mke anarudi. Sometimes wewe unacheza michezo tu. You're just playing some games. Mke ndo akulishe, mke asomeshe shule watoto, avalishe, wewe uko pale tu na enjoy na kitambi chako. With your belly. Hapana mume, tukikuangalia tunajua pale hapana. There's no husband over there. Na tunaangalia sana kwamba jamani, and we consider so ile much, familia ndio itakao tuletea shida kwenye kusanyiko. That family gonna bring problems in the congregation. Familia ambayo imekosa kichwa, the family which lacks, ndio inaleta shida kwenye makusanyiko kama. The one which brings troubles in the congregation. Maana watoto nafika na wenyewe hawajielewi. Because it reached a point even the kids are misunderstood. Mungu atubariki sana. Hoya nisome kidogo huyu mtu tena nisichukue muda mrefu. Let me read a bit. Nataka nimalize mapema tu lakini want to finish earlier. Hoya nisome tena 15 kama nilivyosema hapo. Let me read verse 15. Baada ya kukataa, swali likaja kwa mfalme, anasema tumfanyieje Vashti Malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Tumfanye nini? What shall we do unto the queen? Jibu likuwa asionekane tena mbele ya mfalme. She should not be visible before the king again. Mungu atubariki sana. Tunarudisha kwenye bustani ya Eden. We are being restored back to the Garden of Eden. Walipokaa na neno, walitembelewa na Mungu. God visited them. Walikula kutoka kwenye mti wa uzima. They fed from the tree of life. Lakini baada ya kuondoka kwenye neno la Mungu, but after leaving the word of God, wakaondoka mbele ya uso wa Mungu. They left the presence of God. Tangu hapo ule mti wa uzima, since then the tree of life, umezingirwa. It has been surrounded. Wameendelea kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. They've kept feeding on the tree of knowledge and mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Now the tree of knowledge and evil kwa watoto wa Mungu. It's not the plan of God, the children of God.
Ndio maana hata makanisa sasa, madhehebu sasa, That's why even the denominations wanafanya yaliyo mema, they do good, wanafanya na yaliyo mabaya, and they do evil, kwa sababu wanakula kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Because they feed from the tree of knowledge and evil. Mti wa mema na mabaya, the tree of knowledge and evil, ni madhehebu, is denomination. Madhehebu haukuwa mpango wa Mungu. Denomination was never a plan of God. Mpango wa Mungu. And it is not the plan of God. Ndio maana kwa sababu haukuwa mpango wa Mungu. That's why, because it wasn't the plan of God. Bwana Yesu alipokuja, when the Lord Jesus came, katika ule mwili, in that body, alishindana na madhehebu. He confronted the denomination. Mungu atubariki sana. Wale Masadukayo, even the Sadducees, ndio walikuwa kimbelembele, kila hatua akionekana Yesu wako pale. Everywhere Jesus was, akionekana Yesu wako pale. Wherever Jesus was, they were there. Kwa ajili ya kuharibu, to destroy the environment. Wanaharibu, ila walikosa ufunuo. They lacked the revelation. Mungu atubariki sana. Ndio maana tunaona kina Paulo, that's why we see baada ya kupata ufunuo, after receiving the revelation, wanaondoka, they live kwenye mifumo ya kidhehebu, from the systems of denominations, pamoja na usomi ule wote, together with their intellectuals. Kwa mti wa uzima, so the tree of life, ndio Yesu Kristo mwenyewe, is the Lord Jesus Christ himself. Ndio maana anasema twende wapi Bwana? Wewe una maneno ya uzima. You have the words of life. Mungu atubariki sana. Kwa huyu, kwa sababu alikataa neno, so because he refused the word, akaondoka mbele ya neno, she left before the word, tena. She was no longer there again to be seen. Mungu atubariki sana. Ndio maana tunaona sasa katika wakati huu, that's why we see in this dispensation, baada ya Pentecost, after Pentecost, sio ile Pentecost, not that Pentecost, sizungumzii Pentecost ile dhehebu, I'm not speaking about the ile siku ile ya 50 walipopokea yule Roho Mtakatifu, when they received the Holy Ghost. Baadaye tunaanza kuona, after that we begin to kanisa linaanza kukosa nguvu. The church is becoming weak. Ndio maana tunazungumzia nyakati 7 za kanisa. That's why we are speaking on the 7 church ages. Kanisa la kwanza ikuweko la Efeso, the first church age, Ephesus, ambalo Mungu mwenyewe, which God himself, mitume wenyewe, the apostles themselves, walianzisha hilo kanisa. They were the authors. Wakadumu kwenye ile misingi ya kwanza. They kept on the first former foundations. Kwa halikuwa dhehebu. So it wasn't a denomination. Maadamu walikaa na neno la Mungu, as long as they stayed with the word of God, vile lilivyokuwa, the way it was, hawakuwa dhehebu. They were never a denomination. Mungu atubariki sana. Lakini baadaye, but later on, baada ya kuingiza mafundisho mengine, after injecting their own dogmas, ambayo hayakuwepo, which were not there before, likafanyika dhehebu. It became a denomination. Mungu atubariki sana. Sasa dhehebu ni nini? Now what is a denomination? Dhehebu si swala la jina tu. A denomination is not only name. Dhehebu ni mchanganyiko. A denomination is a mixture wa neno la Mungu, of the word of God, na neno la mwanadamu, and the word of a human being. Kwa unapochanganya neno la Mungu, so once you mix the word of God, na wisdom ya mwanadamu, hekima ya human being, alafu unatembea, and then you walk, hilo ndio dhehebu. That's the denomination. Na kwa ujumla sasa, haijalishi kuna neno la Mungu humo ndani, totally now, kwa kuchanganya, by just mixing, hata Mungu anakukataa. Even God rejects you. Mungu hataki neno lililochanganywa. God doesn't want, anataka neno lake peke yake. He wants his pure word kama only. Ni utukufu mrejee yeye mwenyewe. If its glory should get back to him only. Mungu atubariki sana. Kwa najaribu kuzungumza, lakini tutakuja kwenye ile ndoa yenyewe. But we will come to the marriage itself. Kwamba dada ameolewa, that the sister has been married by the maana yake ndugu anapaswa awe na neno la Mungu. Means that the brother is supposed to have the word of God. Ndio maana ya kuwa kichwa cha mke. That's why it means to be the head to the wife. Lazima uwe na neno la kuongozea. You should have the governing word. Kwa namna nyingine ningeweza kusema hivi. In other words, I could have said like this. Sisi wote tunapoendelea kuoa, wengine tumeishaoa. As we keep on marrying and some we have already married. Unapo plani kuoa, when you plan to marry, kumbuka pia kuplani kuwa kama Shija. You should remember to plan to be like Shija. Kwa maana ya mchungaji Shija.
Meaning Pastor Shija. Vile anapojisumbua kwa ajili ya kusanyiko hili, the way he struggles a lot for the congregation, ndivyo utakapojisumbua kwa ajili ya kusanyiko hilo unalokwenda kulianzisha. That's how you struggle with the congregation you're going to start at home. Kwa lazima usome ujumbe. So you should read the message. Lazima upate ufunuo. You should get the revelation. Lazima kanisa liloko nyumbani kwako, the church at your home, liwe smart kwenye neno la Mungu. Mungu atubariki sana. Amen. Kwa maana yake ndugu ajue kufundisha. The brother should know how to teach. Aweze kusimamia nyumba yake kwa neno. He should stand for his house by the word. Mungu atubariki sana. Ndio maana that's why ya kuwa kichwa cha mke. You should be a head to the wife. Huu taratibu uliofika hata kwenye madhehebu. Now this kind of order even in the denomination. Watu hata kama vile tuition zile za watoto zile. Just like tuitions. Wanakuita mwalimu ukafundishie nyumbani kwao. They call you a teacher to go and teach them at their home and they pay you. Imefika umbali huo. It has reached that familia zina wachungaji wa kuwaombea. Families have pastors to pray for them. Wanamlipa mtu fulani, yeye ndo atakuwa muombezi wa hiyo nyumba. He becomes the prayer man of that house. Kama unavyokuwa na daktari kwamba huyu daktari wa kwangu, huyu daktari wa familia. Familia zina mchungaji wao wa kulipwa. Now the family has got a pastor whom they pay. Wao ni kulala tu kama mizoga. They just sleep like carcasses. Hata kupepesa macho hamna, unakuta watu chakali wamekufa kwenye nyumba. Even they don't blink an eye. Hatuna wachungaji wa kulipwa. We don't have pastors. Hatuna muombezi zaidi ya Roho Mtakatifu. We don't have any. Hatuna mchungaji mwingine zaidi ya mchungaji aliyopo kwenye kusanyiko lako. We don't have another pastor apart from the one who is in the congregation. Mungu atubariki sana. Nafikiri mnanipata. I believe we are together. Huyu aliambiwa atoke. So she was told to get out. Na akitoka ndo ametoka moja kwa moja. And once she gets out, she's forever. Mfalme akapata ushauri. The king received advice. Aondoke mbele zako. She should depart from lakini wakasema utapata mwanamke mwingine mwema. You'll get another good woman. Utapata malkia mwingine mwema. Get another good queen. Kwenye ufalme wako in your kingdom, kuna bikira wengi. There is a lot of virgins. Hao piga mbiu waje. You just call the hela. Tutafanya namna fulani upate malkia mwema. You just make a way for you to get a good queen. Baadaye tunamuona huyu Esther. We found Esther anachukua nafasi ya kuwa malkia mwema. She takes the position of becoming a good queen. Na Biblia imesema alikuwa mwema. And the Bible declares she was good. Anatafutwa aliye mwema. They were seeking for someone who was good. Lakini kuna mahali yupo aliye mwema. But there was somewhere where the good one was there. Huwezi kumdanganya Mungu. You can't deceive God. Mungu anapoandaa huku, when God prepares here, anaandaa na kule. He prepares also there. Kwa vijana wetu ambao wengine wanapenda binti waliojazwa Roho Mtakatifu. So youth, some of them who love the daughters of hawajajazwa Roho Mtakatifu. But them they are not filled with the Holy Spirit. Usithubutu kujaribu kumchukua binti aliyejazwa Roho Mtakatifu. Don't dare to take a lady who is filled with the Holy Spirit. Mungu ana hasira sana. Ana hasira. Mungu atubariki sana. Kwa ukija umejiandaa hapa kuchukua binti. So if you come here prepared to take a lady, wakati wewe hujajazwa Roho Mtakatifu, while you are not filled with the Holy Ghost, utachukua kitu kile kama jinsi ulivyo. You'll just take the same as the way you are. Nafikiri tuna mifano mingi nazungumziwa. I believe we have a lot of examples here. Kama ni hasira, utachukua aliye double hasira ya kwako. If it's temper, you'll take someone who is double tempered. Kama ni mkorofi, utachukua aliye mkorofi kuliko wewe zaidi. If it's the stubborn, you'll take someone who is double stubborn. Kama uendi ibadani, utachukua yule ambaye haendi miezi yote. You'll take someone who never attends the services completely. Utakipata kile unachokihitaji. Mungu anajua ndani yako unahitaji. You'll get whatever you want. God knows what you want. Binti za Mungu, jaeni Roho wa Mungu. So daughters of God, you should be filled with the Holy Ghost. Katika nyakati hizi ni hatari sana kwa binti za Mungu. This age is so dangerous to the daughters of God. Kama jinsi ilivyo, just like the way it is, hatari kwa binti za Mungu kwa maana kanisa la Mungu, just au like bibi harusi wa Kristo. To the bride of Christ.
Tunahitaji ujazo wa Roho wa Mungu. We really need us to be Na filled with the ujazo wa Roho wa Holy Mungu Spirit. yuko wapi? And the Roho Mtakatifu yuko wapi? And where is the Holy Ghost? Msingojee kitu kitoke kwenye bati kipigwe hapa. Don't wait something from the roof. Usikie na msisimko fulani. I should hear certain emotion. Hapa pana Roho wa Mungu tayari. Here there is the Holy Spirit. Tunampokea Roho pasipo msisimko. We receive the Holy Spirit without emotions. Tuko kipindi kingine. We are in another dispensation. Roho Mtakatifu na msisimko. The Holy Spirit and emotion. Ibilisi anaweza kuigiza msisimko. The devil can impersonate emotions. Mungu amekuja katika namna. But God came in a form. Unapokea Roho wa Mungu. Where you receive the Holy Spirit. Kana kwamba hujapokea. Just like if you haven't received it. Mungu atubariki sana. Lakini maisha yako unashangaa yanabadilika siku hata siku. But you find your life changing day after day. Hata wewe kujua ni wakati gani. Even without yourself knowing. Unaanza kupenda neno la Mungu kusoma. You start loving the word of God, reading it. Ukikosea mahali fulani, when you commit a mistake, unashangaa unaanza kuumia ndani ya moyo wako. You feel a burden inside your heart. Kinachoumia ni Roho wa Mungu amekwisha kuingia. The Spirit of God. Kama neno linavyosema msimhuzunishe Roho wa Mungu. Just like the word I would say. Unapofanya kinyume na Mungu, ndio maana unajisikia kuhuzunika ndani ya moyo wako. That's why you feel grief in your heart. Kuna Roho wa Mungu. Because you have the Holy Spirit. Utaanza kuona kiu cha kuja ibadani. You start feeling thirst of coming to the service. Cha kusoma neno la Mungu. Thirst of reading the word. Unaanza kuona kiu cha kupenda watoto wa Mungu. Thirst for loving the daughters of God. Unaanza kuona kiu cha kuomba sana. Thirst of praying. Unaanza kuona kiu yani ya maisha ya kimbinguni mbinguni. For heavenly life. Mungu atubariki sana. Hasa ukishafikia hapo, once you attain that level, hebu mtu fulani kutoka ufalme mwingine wa Ibilisi, from another kingdom of the devil, achungulie upande mwingine, come to another side. Akishachungulia Mungu anaweza akaruhusu akaingia. God might allow him to get in, salama. But he won't get out. Simnakumbuka habari za Farao? You remember concerning Pharaoh? Anajaribu kufuatilia jeshi la Mungu. He was trying to follow after the army of God. Mpaka akaingia kwenye bahari. He was inside the sea. Yuko wapi Mungu sasa? Mbona na sisi tumeingia? We are also in the sea. Kuingia sio kufika. Getting in is not arriving to the destination. Na ukiingia huwezi kutoka. Once you get in, you can't come out. Ndugu, brother, cheze binti za Mungu. Don't play with the daughters of God. Mungu atubariki sana. Sasa huyo alipatikanaje huyo binti? Now how did they get? Esther, kama nitapata mahali vizuri. Labda nisisome Biblia muda mrefu, pengine naweza nikachelewa kumaliza ninachotaka. Kwa hapa tunazungumzia ndoa hii tunayoiona inakuwa kwenda kufungwa sio muda mrefu, which will be officiated not so long, lakini tunaongelea ile ndoa ambayo ndio muhimu kuliko ndoa. Speaking of such an important marriage than this. Kwa kuna mambo madogo madogo tu ambayo mengine, so we have some few things, usipolifuatilia neno la Mungu kila kitu kinaharibika. If you don't follow after the word of God, everything is going to astray. Ndio maana tunazungumza sasa. That's why we are speaking now. Ukiangalia hata kwenye maandiko, even if you watch the word, mtoto mdogo wapi aliwahi kubatizwa? Where was a child, a kid being baptized? Hii ndio tunasema ndio Biblia ya Wakristo hii. This is the Christian Bible. Kwa wanafanya mambo mazuri, so they are doing good deeds, lakini wanafanya na hekima ya mwanadamu. But together with the wisdom from men. Ilitoka wapi ya kubatiza watoto wadogo kama? Where did it come from, of baptizing infants? Mdogo kama huyu, a little kid like that one, those little kids. Ulitoka wapi? Lakini watu wameendelea kushangilia, wanasonga mbele. Keep on rejoicing. Wanajua wana Mungu kumbe hawana Mungu. Knowing that they have God but they don't have God with them. Mungu atubariki sana. May God bless us. Kwa mtu anatoka hapa duniani, so someone gets out of the world, kubatizwa, he has never been baptized in the correct baptism. Na ubatizo ni mlango wa kuingilia. Baptism is the gate of entrance. Hata ukibatizwa kwa maji haya, even if you're baptized kwa jina la Bwana Yesu Kristo, the name of the Lord Jesus Christ, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu unakusubiri. But the baptism of the Holy Ghost waits for you. Kwa unaingia na unaingia zaidi. So you get in and you get inner and inner. Mungu atubariki sana.
Haya ndio matatizo, manake watoto wetu wanapoabatizwi. That's the problem. Unafika aliyekuwa mtoto hajabatizwa ndiye anayekuwa mtu mzima ambaye hajabatizwa. He becomes an adult who isn't baptized. Mungu atubariki sana. Kwa utu uzima haubadilishi hekima. Doesn't change the wisdom. Kama ukiwa kijana mdogo huna hekima, if you lack wisdom while you are unagundua kwamba huna hekima, and you haven't reckoned that you miss wisdom, usitegemee ukiwa mzee expect not when you are an elder you'll have wisdom. Ila ile kukosekana kwa hekima, but lacking wisdom, unapokuwa mtu mzee, when you become an elder, kumekomaa sana. You are so mature. Maana wewe sasa umeenda mbali sana na hekima. You are far away from wisdom. Ukiwa ni mtoto mjinga, when you are a kid, utu uzima haukugeuzi wewe kutokuwa mjinga. Being an adult never changes you from mjinga zaidi. You become much more ignorant. Kama sio mjinga, unapokuwa mtu mzima unakuwa ni mtu mwenye hekima zaidi. You become a more wiser man. Mungu atubariki sana. Na ndio takataka hizi za 50 kwa 50 nini? Hiyo ni ya huko. That's all the nonsense ya 50 kwa 50. Hiyo ni misingi ya huko na ni mizuri. Na iendelee tu, kwa sababu kama kule sio 50 kwa 50 kwa 50, if there is no 50 by 50, wanawake wataumia. Women will be hurt. Maana kuna wanaume jangiri, because they are robbers. Wewe unapiga mke wako mpaka unakanyaga shingo. You beat your wife till you step on her neck. Kwa sababu tu ya uchumi wako. Because of your economy. Sasa wanawake na wenyewe wameamka kwenye uchumi, si upande unapata watu wa kukanyaga shingo. Unaenda kwenye gym na wenyewe wanaenda kwenye gym. You attend the gym and they also attend the gym. 50 kwa 50. Unanyanyua chuma na nyanyua tena. Wakati mwingine kuna wanawake wababe saizi kifua mpaka wewe mwenyewe unasema si yapi itakuwaje hapa. Sasa tu Mungu nisaidie, nilizaliwa kwa mwanaume, sasa itakuwaje? Nitetee tu namna ya kuchukua hapa. Just stand for me. Na kuna mwanaume kwenda na viputu huku. Vile vinani vile. Vigimbe vile. Hapa kweli pametanuka kweli hapa. Broaden the chest. Na bahati sio nini akawa na vindevu, anakuwa na vindevu hivi. Hajali kila kiongea anaweka mikono mfukoni. Utaniambia nini wewe? What are you going to tell me? Wewe utaniambia nini wewe? What are you going to tell me you? Wewe mwenyewe huna kidari. Mwanamke ana kidari. You don't have a broadened chest. Mungu atubariki sana. Kwa kuna masumbu huko. So there is a battle there. Mungu atubariki sana. Lakini kwa binti zetu sisi, but to our daughters, binti za Mungu, the daughters of God, hatutaki nyumba hizo. We don't want that kind of gym hizo. Sisi gym yetu, our own gym yetu ni kushindilia ujumbe wa saa hii. It's just packing the message of the hour. Mungu atubariki sana. Yaani unauchukua, take it, wanasema unpacking and packing. Unautoa na unaushindilia. Yani, ujumbe huu unaupakua. Ukisoma ile ujumbe ule unautawanya vipande kule. Alafu unaanza kuunganisha kwa kipande kimoja. Then you start joining one to other. Kwa kipande kimoja. Unashangaa mwisho umeshapata ufunuo. Unakuwa happy. Unatafuta iko wapi yule roho? Where is that spirit? Mauti uko wapi? Where is you death? Mungu atubariki sana. Unakuwa tajiri wa mambo ya mbinguni. You become rich. Umasikini ule uko wapi kama matajiri wa hapa duniani? Wanasema nasikiaga tu kwamba kuna umasikini. Uko wapi? Anamulika kwa tocha na utafuta kwa sababu amejaa mapesa. Lakini na wewe kila hili neno wakati mwingine unasahau, unatembea ukifikiri kwamba uko unatembea, kuja kujua kumbe bado unakanyaga chini tu jamani. But yet you are walking here on earth. Connection ile, atmosphere ile na mazingira. Mungu atubariki sana. Inakufanya wewe masaa yote katika uwepo wa Mungu. To be in the presence of God. Kwa ndio maana huku Mungu ameona sisi tusiwe na 50 That's kwa 50. Why God, kwa sababu tuna wanaume wanaojitosheleza kwa neno la Mungu na Mungu anakaa ndani yao. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Now we find out the commits spiritual fornications. Sasa tunakuta kwamba anatenda uasherati wa going out with the word, akitoka nje pamoja na ulimwengu, professing something, akikiri kitu fulani, living something na akiishi kitu fulani tofauti. Mungu atubariki sana. Kwa ndio maana huko 50-50 mwanaume akihubiri huku
Mwanamke anahubiri kule. Kila mmoja analeta kwenye kapu. Mume wangu umepata ngapi? Everyone is in the basket. Laki. You have wewe umepata ngapi? How much did you get? 200,000. 200,000. Kwa aliyepata 100,000 mwanaume, aliyepata 200,000 mwanamke. Woman got 200,000. Kwenye mihangaiko ya kuhubiri stendi ile, si mnaiona ile pale? Au kwenye magari mtu anahubiri pale. Hallelujah. Msafiri kwa amani, si na nini na nini, umebarikiwa nyumba yenu na nini, anaweka maneno pale. Watu wanaanza kudondoka hata na machozi. Lakini mwisho wa siku unashangaa anapitisha kale kabakuri kwenye nani? Nonsense. And he starts collecting money. Halina maana kabisa hilo. Doesn't mean anything. Hao wametumwa kwa ajili ya kuharibu injili ya kweli. They are sent to destroy the true gospel. Mungu atubariki sana. Sio omba. We are not pleaders. Mwanamke ameacha kazi ya kulea watoto nyumbani. She left the duty of raising children. Na mwenyewe anaenda kuhubiri. She goes to preach. Tunamwona mhubiri nani kwenye Biblia hii? Whom do we find a preacher here? Kwa ndio maana inafika mahali kunakuwa na familia yenye mgongano. Mungu atubariki sana. Lakini what the church ought to do, kile kanisa linapaswa kufanya, is to do like Esther did. Ni kufanya kama kile Esther alichofanya. Esther refused the adorning of the world. Esther alikataa mapambo ya ulimwengu. Nafikiri mnajua hiyo habari. Nisichukue muda kusoma hapo. Let us not take time reading that. Wale mabikira walikusanywa mahali fulani. The virgins were gathered from somewhere. Kwa sababu kuna mmoja inabidi apatikane, because one should be God, awe malkia wa mfalme badala ya queen of the king instead of Vashti. Na wakapewa kila mmoja, and they were given each and everyone msimamizi, a chamberlain. Wakapewa vifaa vya kujinoa. They were given vessels to make themselves good. Kuna namna ambavyo ulitakiwa uonekane mbele ya mfalme. There was a way you had to be presentable before the king. Kwa ili uweze kufikia ile hali, for you to attain that condition, wakapewa manukato, wakapewa na vitu mbalimbali kwa ajili ya kujitakasa, to cleanse themselves, ili wawe tayari sasa kutokea mbele ya mfalme. For them to be ready to be before the king. Kwa kulikuwa na wanawake wengi, mabinti wengi. There were a lot of ladies. Akiwemo na huyu Esther. Esther was one of them. Myahudi huyu, a Jew. Lakini huyu msimamizi mkuu, but this great chamberlain, kulikuwa na vitu vifaa ambavyo ni maalum kwa ajili ya kuwatengeneza watoke mbele. There are special vessels to prepare them. Lakini wengine, but others, wakaongeza na vingine. They added some things else, ili waweze kutokea bora zaidi. For them they should look more. Lakini sio Esther. But it wasn't to Esther. Esther alibaki na yale aliyopewa na msimamizi. Esther remained with what she was given. Akawa anatumia hivyo vilimtosha yeye. She was using all the vessels. Mungu atubariki sana. Alikuwa anajiandaa kuenda wapi? Mbele ya. She was preparing to go before the king. Alikuwa anajua kinachotakiwa mbele ya mfalme, alikuwa ni msimamizi. The one who knew what was required before the king was the chamberlain. Hawa walikuwa hawajui. These other mfalme anajua anachotaka akione. The king knew. Lakini huyu msimamizi anajua ambacho mfalme anataka. The chamberlain knew what the king wanted. Lakini wanaotaka kuolewa, but the one who was supposed to be married, kinachotakiwa kule, didn't know what was required there. Ndio maana sasa yule msimamizi, that's why now the chamberlain anatoa vifaa kutoka kwa mfalme, the instruments from the king, anawapa watu hawa viwatengeneze. He gives these people to make them vile ambavyo inatakiwa kuonekana mbele ya mfalme, so that they should look the way they are supposed to be before the king. Mungu atubariki sana. Sio vile mimi ninavyotaka, it's not how I want, lakini ni vile mfalme anavyotaka. It's just how the king wants. Kwa hawa wengine wakaanza kujipodoa kwa namna nyingine, so this ili waweze kutokea super, wawe bora. Mungu atubariki sana. Kama tu ulimwengu ulipofikia wanapojipaka paka matope like mengi, applying mud kwenye kimeza kingine. Ndugu, Mungu akubariki sana, umeoa, naamini hutapata shida ya kununua meza kubwa sana. Maana kunahitaji meza kwa ajili ya kuweka vinani hivi vikorombozo vile, the cosmetics and so forth. Kuna mafuta kwa ajili ya hapa tu na hapa. There is the gel for here and here. Mungu atubariki sana. Kuna
sabuni kwa ajili ya nywele tu. There is a soap for the hairs Hiyo ni only. nywele, lakini pia kuna mafuta kwa ajili ya nywele tu. But there is also oil for the hair. Mungu atubariki sana. Kuna mafuta kwa ajili ya kupaka tu hapa. Kuna vitu vya kupaka tu. Applying on the lips only. Mungu atubariki sana. Lakini kuna vitu vile vya kuondoa mikunjo ili aweze kubaki vile binti. There are some things of removing the wrinkles. Asizeke. Yaani kuna vitu wanachanganya mpaka vinakuja kuwalipukia usoni. There is a lot of things till they explode in their faces. Mungu atubariki sana. Hiyo sio kanuni ya watoto wa Mungu. That's not the principle of the children of God. Mungu atubariki sana. Kwa mbele za Mungu tuko sawa. Now before God we are right. Lakini pia mbele kwenye swala la uchumi, Mungu awabariki, mmeturahisishia kazi sana. And in the economy, you made it so easier for us. Mungu atubariki sana. Huenda nisingepata hata kasuti haka. I could have never even attained to have this suit here. Nywele zinatengenezwa vizuri tu. The hair well pasipo kutumia $200,000, $300,000, $400,000. Without using 200,000, 300,000. Kichukua tu. Sio kuwadharau, lakini ndivyo wanakubali hivyo. It's not despising them. Na mimi sasa nasema safi umetokea. And I say good, you look nice. Sina kinyongo ndani yangu. I'm not holding any grudge. Ndio nilivyokuwa nataka hivyo. That's how I wanted you to be. Kwa ukitoa tu hata 5,000 hivi. So even if you give 5,000, nenda kwa dada fulani pale. Wamo mumu dada zetu huko wanatengeneza nywele wenzao vizuri tu. 500 tu ile nampa na labda kanauli 2,000 kwenda na 1,000 na nini. Umemaliza. Akirudi safi kabisa. Once she comes back, she looks nice. Wanasema kiroho safi. Upo tayari kutembea naye. You're even ready to walk with her. Ila ndugu, kama unaumia, lakini kama angeongezea hapo kama yule. But my brother, if you are thinking if she could be like that, haliendani na neno hili. It's not like the word. Kama una kiu mle ndani. But if you have a thirst in you, hakuna kiti cha enzi kule ndani. There is no throne of God in you. Utaanza kumchukia mke wako bure. You start hating your own wife. Akivaa vazi lake lile refu mpaka kwenye miguu. A long dress. Inatakiwa wewe upige vigelegele sasa, Mungu asante. You should rejoice and say thank you Lord. Mungu atubariki sana. Sema sasa na dada anataka kwenda wapi tena na hili gauni jamaa? Tunakwenda kwenye party sasa, hizi ni za kisomi. We are going to these educated parties. Wamesema kila mtu aje na mke wake. Everyone should come with his wife. Labda mna sherehe fulani kule ofisini kule. We have a certain party in our office. Na bosi atakuwepo, yule mkurugenzi mkuu labda na nani na nani. Executive officer will be there. Watakuwepo pale, kila mtu aje na kwake. Everyone should come with his wife. Mtihani huo ndugu, kama hujaridhika ndani ya moyo wako. If you are not satisfied in your heart. Hawana makubwa hawa. They never demand a lot. Sio kwamba lakini nada hapa kidogo, kama hapo unge tight. Si wewe mwenyewe unajionaje hapo? How do you feel yourself here? Nafikiri labda unge nani kidogo hapa. Ungeminya kidogo ili tokee vizuri. Na hapa chini hapa uchafu, kupunguza uchafu pale chini. Unaweza ukakata kidogo. Reduce this darkness a bit. Unajaribu kutengeneza mazingira angalau. Trying to make an environment at least. Mungu atubariki sana. Wenzako kule wamekuja na vikaptula. Hata ukitengeneza hata fanana nao. She won't look like them. Nywele hata fanana nao. Midomo hata fanana nao. The lips won't look alike. Viatu hata fanana nao. The shoes won't look alike. Uchangamfu hata fanana nao. How glad she is. Maana wale hata kabisa mume wa mtu tu. They hug everyone. Anaweka na miguu hivi. Hawana aibu. They are not ashamed. Kwa sababu hana Mungu ndani yao. Because they don't. Wanafanya uzinzi mchana kutwa. Wao ni adultery in area after. Yani mmeenda wanaume wengi tu hapa na wanawake nini. Lakini unaweza kashangaa mwanamke. But you find a woman, mwanaume anamtafuta mke wa mtu eti ndo anamhug. Looks for another woman and hugs her. Lakini sisi wanaume hatujahagiana hata mmoja kwa mwingine. We never hug one to another. Mimi naangaliaga sioni hata mwanaume akihagiana na mwanaume mwenzake. I never find a man hugging his fellow man. Kwamba tu anawapenda hawa tu basi. Mbona mimi sijahagiwa mwanaume mwenzake? I wasn't hugged as a man. Kuna kitu zaidi ya kuhagi. There is something more. Kuna burudani fulani baada ya kuhagi. There is a refreshment after hugging each other. Kuna uzinzi umeshafanyika baada ya kuhagi. Adultery has been committed already. Mungu atubariki sana. Ndio maana hapa baadaye hata tutazungumza hapa, itaendelea
kwamba tunapotoa zawadi zile, when we will be offering our gifts, huyu ndugu ameshapata mke, this brother has already got a wife. Yule mke ndo anakaa kifuani kwa mume wake. The wife is the one who should. Wengine wote nakuwa sasa imeisha sitisho, wewe salimia tu kila for you others you should just greet. Endelea. You keep on with your move. Ndugu na wewe hamna kuhagi mke wa mtu jamani. Brother, you should not hug somebody's wife. Hagi huyu hapa. Hug this brother. Mungu atubariki sana. Sasa haya yote sisi tunayafanya kwa nini? Kwa sababu tunajiweka tayari kwa mbele ya mfalme wetu. We are preparing ourselves. Ndio manukato yetu sisi. Hivi vitu vidogo vidogo hivi. These minor little things. Ndio manukato yetu mbele za Mungu. Mungu akituona safi sana. When God looks at us, he says yes. Atuvai wake wetu hawavai trousers. Suruari. Ndugu, lakini si wanavaa nani angalau wanaweka kanga mle. Tunazungumzia kuvaa, hatuzungumzii kuonekana suruali. Not to be seen. Umevaa chumbani, umevaa kwenye sherehe gani, umejificha mbele ya mchungaji. Tunazungumzia kuvaa, hatuzungumzii kuonekana. We are speaking about wearing, not for you to be seen. Ni chukizo mbele za nani? Mbele za mfalme. Condemnation. Mwanamke kuvaa kama mwanaume. A woman wearing like a man. Mwanaume kuvaa kama mwanamke ni chukizo. The condemnation. Mungu atubariki sana. Mwanamke abaki kuwa mwanamke, mwanaume abaki kuwa mwanaume. And the man should remain being a man. Mambo yataenda vizuri. Things will move on dandly. Ndio maana sasa tumeingia hata ndoa za ushoga. Kwa sababu hao watu hawakubatizwa hawa. Because they were never baptized. Wanaoana mume kwa mume. They marry of the same sex. Andiko gani? From which doctrine? Lakini watoto wa Mungu wakiona jambo hilo, wanainua macho mbele zaidi kwamba ndio zile nyakati ambazo zilikuwa zimekusudiwa kuwepo. Those ages which were declared to be. Kwamba mwanaume atampenda mwanaume mwenzake. That a man will love his fellow man. Na kuna sheria zinaingia, zipo mahali pengine kwa wenzetu waliotangulia kwamba usihubiri, you should not preach. Nimesahau Kiingereza chao wanatutumia, lakini mahubiri, your preachings, yasiwe yasimkasirishe mtu. It should not make someone proud. Yani yasiingilie maisha ya mtu. Kwa kama tunavyozungumza hapa ushoga, ningekuwa mahali fulani wananingoja pale. Wewe umewachukiza wengine. Umetaja swala la nini? La ushoga. You're speaking about same sex marriage. Mungu atubariki sana. Lakini neno la Mungu huwezi kuzuia. Hata unaweza kumwambia ukamwambia uko tu ambapo hapana ushahidi kwamba ushoga hutakiwi. It's not allowed. The marriage of the same sex isn't allowed. Lakini wakikutafuta hawatakupata. They seek for you, they won't go, they won't get you. Neno Mungu ana namna yake ya kulihubiri. So Esther refused the adorning of the world. Esther alikataa mapambo ya ulimwengu. Anasema the king, mfalme, one of the greatest kings in the world by then. Mmoja wa wafalme wakubwa sana ulimwenguni wakati huo. He had a great feast. Alikuwa na karamu kubwa. And he called the queen to come sit by him. Na alimuita malkia akae kando yake. But she would not. Lakini asingaliweza kufanya hivyo. She refused to do it. Huyo malkia alikataa kufanya hivyo. So what did he do? Hivyo mfalme alifanya nini? He was so humiliated. Alikuwa amedharaurika. Didn't know what to do. Hakujua kipi cha kufanya. That his own wife would not come. Kwamba mke wake mwenyewe asingaliweza kuja. I think that is a whole lot like Christ today. Nafikiri hilo ndilo jambo zima kama ilivyo kwa Kristo leo. Christ has invited us to sit in heavenly places with him. Kristo ametualika tuketi pamoja naye mahali pa kimbinguni pamoja na yeye. And we are ashamed of it. Na tunaonea haya. Many people are ashamed to say that they got the baptism of the Holy Ghost. Watu wengi wanaona aibu kusema kwamba wamepata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Pentecostal people. Watu wa Pentecost. That is right. Hiyo ni kweli. They are ashamed to say it. Wanaona haya kusema hilo. We are ashamed of him. Tunamuonea haya. Kwa tumealikwa kuingia mahali pa kimbinguni na Kristo sasa. Lakini hatutaenda. But we won't go there. Mungu ametoa mwaliko. God has provided an invitation. Na mwaliko ni nini? Ni ujumbe. Invitation is the message. Mwaliko ni barua. Mungu atubariki sana.
Barua imetumwa, the letter has been sent, ambao ni ujumbe wa which is wakati, the message of the hour, akitualika kwenye neno la saa. inviting us to the word of the Neno hour. la saa ndiye Mungu. The word of the hour is God. Neno la saa ndio Roho The Mtakatifu. word of the hour is the Holy Spirit. Roho la saa ndio mahali pa The word kimbinguni of the sasa. hour is the heavenly places now. Ametuita ili tuweze He kupumzika, has called us for us to have tusiwe na rest. heka heka. We should not be Ndio nasema struggling no utafuteni more. ufalme wa Mungu Seek kwanza. first the kingdom Kwa of huu God. mwaliko So this unatualika kwenye invitation ufalme wa invites Mungu us to the sasa. kingdom of God now. Na ndio ufalme wa Mungu sasa unaimarishwa And it's ndani the ya kingdom mioyo ya of God watu. established in the hearts of Alafu people. Mungu And then akae God iwe mahali pa kuabudiwa, dwells there to be Malkia na mfalme worshipped. wake, The king and the queen, Kristo na bibi harusi wake, Christ and his bride, wanaabudu ndani ya moyo wa they mwanadamu. worship in the human being's heart. Mungu atubariki sana. That is right. Hiyo ni kweli. Nabii anasema hapa. The prophet says so. Now we find out, Sasa tunaona kwamba then he got some consultants. ndipo akapata washauri fulani, Washauri, consultants. the consultants. Mungu, ndugu, hujapata consultants? Mshauri ni mmoja tu. There is one Mshauri ni consultant, Mungu. advisor, who is God. Vijana wetu tunaoa Our youth who are marrying, kupitia ushauri wa Mungu ulioko ndani ya mchungaji wako. you seek for advice from God which lays in your pastor. Mungu atubariki sana. Binti, mnaolewa kupitia ushauri ulioko ndani ya mchungaji wako. You are married from the advice from your pastor. Kuna ulaghai mwingi, utajuta. There is a lot of deceit. You're going to suffer. Mungu atubariki sana. Mchungaji ndo ameachiwa kondoo hawa, anajua watu wake. Usifikiri tu siku hizi wengi alafu vijana tunafanana. Anajua kila mmoja. The pastor knows. Sio kajichanganya, utaumia. You will face trouble. Saizi ndoa zimeharibika, yani unakuta watu kama nilivyosema. Ukiuliza, tukitengeneza hayo maswali, wanasema mke amefika mahali hawezi kumwacha mume wake, akilia tu, sasa watoto wangu itakuwaje? Kwa mke anabaki kwa mume, so si kwa sababu ya mume, bali kwa sababu ya watoto wake itakuwaje akija mwingine. What will happen to her children? Pana ndoa hapo kweli? Fellowship ipo. Is there fellowship there? Inafika mahali dada mwaminio anamchoka ndugu yake, anaenda kupanga. She goes to rent a house. Anapanga na mwenyewe. Sielewi sasa mkorofi ni nani, lakini sasa I don't know who is stubborn over there. Kwa ndoa sio juisi kama tunavyofikiria. Now marriage is not juicy. Kuna maumivu yapo pale ndani. There is pain inside. Lakini mwanzilishi mkimtanguliza, ndoa ni raha sana kwa watu. But if the author is in front, Mungu atubariki sana. Tujue kwamba kuolewa na kuoa ni majukumu. We should know that majukumu ya mwanamke ni yepi? Ujumbe umeshazungumza. Majukumu ya mwanaume ni yepi? Ujumbe ulishazungumza. The message has already spoken of it. Kwanza ukisoma tu kama kweli una nia ya kumtunza mke wako. First if you read, if you want wanaume tumepewa kumpenda mke. To love our wives. Je, umewahi kujiuliza kupenda ni nini? What is loving her? Na mwanamke ameambiwa yeye ni kujitolea, kujitoa, kuwa mtiifu herself, to be obedient. Hasa ukiangalia kila mahali kama Kristo, kama Kristo. Au mwanaume neno linasema kama Kristo. To the man mwanamke like kama Kristo. To the woman like Christ. Maana yake mwanamke anapomtii huyu mwanaume, yeye amekuwa kama Kristo. The man has become like Christ. Mungu atubariki sana. Kwa mwanaume ili uweze kupata utiifu mkamilifu kutoka kwa mke wako, full obedience from your wife, kuwa Mkristo, uwe Kristo. You should be a Christian for you to be Christ. Tusiseme tu kwamba mbona Abrahamu aliitwa Sara bwana. Mwanamke ni Sara bwana kwenye Biblia bwana. Alikuwa anamuita Ibrahimu bwana. She was calling Abraham my lord. Mimi tangu nimeoa na miaka mingapi na sijawahi kuitwa bwana. I've never been called my lord. Wewe ni bwana. Are you my lord? Kwa shida ni yule kukuita au wewe hujafanyika kuwa bwana? Fanyika bwana ili uitwe bwana. You should be the Lord for you to be called Lord.
Yeye amekaa tu mahali pale akimwona Bwana. Sitting there. Sasa wewe sio Bwana, atakuiteje Bwana? You are not the Lord. Ongeza bidii ndugu uwe Bwana. You should pull up your socks for you to be the Lord. Acha kudai vitu ambapo hujafikia. Na nabii anazungumza kabisa. Nabii anazungumza kabisa. The prophet speaks. Kuna mahali nabii anazungumza kabisa. The prophet speaks somewhere. Yaani wewe kama huwezi kuitunza familia yako, if you can take care of your family, mke na watoto wako and your children, wakajisalimisha mikononi mwako kusema kweli tuna baba hapa. They will surrender before you saying that kuna mtakatifu wa Mungu ni baba hapa. If there is a holy man, kuna mwana wa Mungu ni baba huyu hapa. If there is the son of God is our father. Utaona tu kila mmoja, hata mtoto anakimbia anakuja kwako. You'll just see when the children running after you. Kwa sababu wewe umefanyika Mungu ndani ya ile nyumba. Because you became God in the house. Nani akitokea mbele za Mungu asipige magoti? Hautokei tu hivi kama hivi. Just don't come. Maana unakuwa umezungukwa na uwepo wa Mungu. You'll be surrounded by the presence of God. Wanapokukaribia zaidi hawakuoni wewe, wanamuona Mungu. They see God. Yule Mungu anawashurutisha aitwe Mungu kama anapaswa kuitwa Mungu. God forces them to call you God. Mungu atubariki sana. Nabii anasema usipofikia mahali hapo. The prophet says if you want to attain that, mwana wa Mungu, to become a son of God, yawezekana hata mke wako akudharau asikutii. Even your wife can despise you. Nakuona tu mlevi. Wewe ni mume unasoma Biblia alafu unaishi maisha ya kikahaba ya hovyo huko. Alafu mtu akuite Bwana wakati huko mitaani ndoa za watu zinapiga kelele. Bwana gani wewe? What kind of Lord are you? Mungu atubariki sana. Consultants to ask what must he do. And they say, wakasema sasa ma consultants washauri kumbe hata umuamu Bwana. Hili neno lisiju kwa nini shida. Consultants ni nzuri lakini a good word. Hao washauri sasa wanaanza kumshauri mfalme kwamba yule amekataa ufanye, anasema if this goes on like this, kama ili jambo litaendelea namna hii, king, all the rest of the women, wanawake wote waliosalia through the country, nchini pote, will take the example of the first lady. Watachukua mfano wa Malkia. Huyu Vashti ndio first lady wa kule. Kwa sababu ameonekana kwenye video jinsi alivyoweza kumgomea mume wake. Basi anasema huo mfano huo watoto wake wote huko wataiga hivyo, watakuwa wanagomea wake zao. Kwa wanampanga huyu sasa aingie kwenye maamuzi. Of course that is what is happening tonight. Bila shaka hilo ndilo I look at some of these women. Natazama baadhi ya wanawake. I hope I don't hurt your feelings. Natumai sitaumiza hisia zenu. And yet I do. Na hata hivyo nafanya hivyo. Hii ndio lugha ya nabii wa kwetu. This is the language of our prophet. Natumai sitaumiza hisia zenu. And yet I do. Lakini hata hivyo nitaziumiza. Kujipange. So make yourself trying to be this here first lady stuff. Ukijaribu kuwa malkia wa kwanza namna hii, with this water-headed haircuts, na aina za kunyoa za vichwa maji. I never seen such a thing in all my life. Sijaona jambo kama hilo maishani mwangu mote. Lakini niruke, kuna mahali mfano alitaka kutoa hapa nabii, ngoja niruke ili nisi. Lakini swala la kukata nywele hili, cutting your hair, Mungu atubariki sana. Yaani mtu ndio first lady, malkia, anakata nywele, anaanza kucheza kwenye video, kwenye TV, kwenye nini, kwenye mitandao ya kijamii, playing in the social media. Wanawake wanaanza kumuiga yeye. Women start imitating him. Sasa sisi hatumuigi yule, tunamuiga Kristo. We are not imitating her. Mungu atubariki sana. Wapi kwenye Biblia hao watu? Where in the Bible neno linasema wanawake wakate nywele? That women should bob their hairs. Mungu atubariki sana. Nisiende huko, nitachukua muda. And let me say this now. Naibu niseme hili sasa. I didn't say it jokingly. Sikulisema hilo kwa kufanya mzaha. But in a parable that you will see. Ili muweze kuona. That is exactly what you older Christians. Hicho ndicho kitu chenyewe kabisa ambacho ninyi wa Kristo wazoefu wazee are doing for this young. Mnafanya kwa hao wadogo.
mnaweka mifano ambayo sio sawa kwa wadogo. Placing wrong examples to the younger generation. Hasa hapa sizungumzii kwenye madhehebu. Now I'm not speaking to the That is exactly what you older Christians are doing for this young. Hicho ndicho kile kabisa enyi wa Kristo wazee mnachofanya kwa hao vijana. Hicho ni kitu kibaya. That's such a bad thing. Nyie kama ni wamama, if you women, Biblia inawataka kuwafundisha binti zenu vizuri. You should teach your daughters appropriately. Sio kuwaharibu. Not destroying them. Watakimbilia wapi hao? Where will they run to? Mungu tubariki sana. Kama ndoa inasumbua mahali fulani kwenye familia yako, if there is challenges in the marriage, usije ukazungumza mbele ya watoto. You should not speak before your children. Unakatisha tamaa watoto wasiolewe hapo. You are disappointing your children to be married. Kama imekushinda ya kwako, imekushinda ya kwako. Kuna ndoa zingine ni raha mstarehe. There is some of the marriage where people enjoy. Kama hata mmeshindana, mnajua wapi mnakimbilia, mnaweka mambo yenu, mnaendelea mbele. Lakini swala la kunungunika mke mbele ya binti ni baya hilo. Before your children. Mungu atubariki sana. Unajua baba yenu ananifanyia hiki. Unajua baba yenu ni katili sana. Ni kujipendekeza kwa watoto. It's just coming closer to your children. Hasa ukiona katoto ndo kanakwenda sasa chuo kikuu, kataanza kupata kitu fulani hapo. Unataka kuua ushawishi wa baba kwamba hakuwahi kufanya chochote kwa ajili ya the convictions of your father. Mungu atubariki sana. Mtoto ni wa wote. The child belongs to both. Hata wanaume, even to the men. Tunzeni wake zenu vizuri. Take care of your wives. Ili vijana wetu wapende kuoa na wawe na hamu. Yaani unamuoa binti, unamuoa kama pale Winnie, umemkuta yuko vizuri, hana kovu, yaani mtoto wa watu amemeremeta. Paka ndugu, jamani ama hubiri mbona yanaenda mbali jamani? Why is this preaching going very far? Yatakusaidia ili ile jamani unayoitaka ikaendelee kubaki. That my should keep on remaining. Watoto wazazi wa yule binti, the parents to that wamehangaika sana. They've struggled a lot. Peleka shule hapa kakiwa kadogo, mara wakati mwingine walikosa na bodaboda na nini, kukapeleka wapi kwa kliniki si wapi. They missed an accident. Kama watesa pengine mahali fulani, shule hapa na hapa. Wamekalea kwenye maisha ya Ukristo na dini. Alafu jamaa hata jielewi linakuja tu kunyakua binti wa watu. Then someone comes and picks someone's daughter. Ndio maana wazazi wengine wanakuwa wagumu kwa ajili ya binti zao. Mpaka mwanaume ueleweke. You should be understandable. Hata kuvamia mtoto wa watu wamehangaika huko. When you come to invade someone's daughter, hata ibada hutaenda kufanya ibada na huyo binti. You won't even have services without daughter. Mungu atubariki sana. Kwa sisemi kwamba wa mwanaume hakuhangaika. No, I didn't. Basi mimi na maana sisi ndo hamna lolote. Parents to the man didn't struggle. Mnalo lolote. You have done a lot. Na nyie hivyo, lakini wakati mwingine tunachozungumzia kwa sababu mwanaume ndio anakwenda kuchukua mke. Because the man is the one who goes to pick a wife. Yule mke yeye anasema ndio au hapana. The wife says yes or no. Kwa rahisi sana kuelemewa yule binti. Japokuwa kuna mabinti wadanganyifu na wenyewe. Now there are some of the ladies who are so deceiving. Kanajipendekeza kwa vijana. They come so closer. Kazi yake tu hi. They say hello. Hi brother. Hi ndugu. Ibada ya leo ilikuwa njema ndugu. Sijakuona, yani ujumbe ulikuwa mtamu nakwambia. The message was so sweet. Hata ukisema kwamba niambie kidogo, asema tulikuwa mtamu, nakwambia ulikuwa mtamu. Tell me a little bit. I'm telling you. Huwezi kumaliza saa hizi, utamaliza salio. Lakini ulikuwa hivi, lakini unaendeleaje ndugu? But how do you do brother? Ni kwema tu. Is it well? Ameanzisha kukuengage. Anza kukuchumbia. Tulia dada, utapata wako. Mambo ya umepita muda sasa, mimi huwa sionekani. Just try to settle sister. Labda watakuwa wanapenda kidogo, kwa unapasua kidogo tu angalau ile ya. Maybe you should strip a little bit. Kitakatifu upo pale. A holy strip. Ili tu ndugu aone miguu. So that the brother can see the legs. We don't marry legs. Kitu ambacho kiko complete. We marry kitu kikamilifu. Bariki sana. Straight miguu yako hapa. Don't bring your legs to us.
Mungu atubariki sana. Yaani kuna wadada na ndugu wanaumiza wadada wanaumiza ndugu, hivyo nini? Watu wanaenda umbali wanafikiri kwamba anakwenda kuoana. Unashangaa huyu ndugu tena anaanza kuchati na mtu mwingine. The brother turns to another sister. Inapokuja kutangazwa uchumba hapa, mbona huyu alikuwa sana na huyu? When the engagement is announced, why was this closer to this one? Ndugu, tusilete maswali kwenye kanisa la Mungu. Brother, you shouldn't bring questions to the church of God. Swala la kuzunguka na binti ambaye sio mke wako, achana naye. Going around with somebody who is not your wife. Tukataze kutembea binti na binti na ndugu wake. You're not denying that you shouldn't walk with lakini mnakaa wapi na mnafanya nini? But where do you stay and what are you doing? Wewe kila siku kanisani lazima umsubiri uje naye. Every day you should wait for her to come with her. Kwani yeye hawezi kuja? Can she come alone? Nafanya kama Branham alivyofanya. I'm doing like the way Brother Branham did. Hakufanya kitu kama hicho. Branham wazazi wake walijua wa ule mwanamke. Branham, the parents to her wife knew. Hata mkitangazwa hapa mchungaji ametangaza kwamba hawa wanakwenda kuoana, wameposana. They are about to be married, they are exposed to each other. Lazima bado mkae mbali. You should keep a distance. Mbona ile inakuwa kwa Yusufu, nasema usiogope kumchukua mke wako. Fear not to take your wife. Kuna wewe unaanza ndio unapatia ujasiri wa kutoogopa kwenye hilo. So you get the confidence in that. Anakuwa mke wako, kwa maana ndio maana anasema Adam that's why I say Eva Hawa alianguka kabla hajaolewa. She fall before being married. Unaelewa nini hapa? What do you understand there? Si walikuwa wanaishi wote? They were living together. Hapo tutasemaje alianguka kabla hajaolewa? Why can you say that she fell before she was married? Aliangukaje? How did she fail? Alitembea na uzao mwingine. Hilo ni gumu, watu wengine wasio kaharibia nani. That's very difficult for some other people. Mungu atubariki sana. Ngoja tuende tu huko, tusiende mbali huko. Lakini kuna kuanguka wakati mnakuja kabla ya mimbara hii. Kule mmetoka vizuri, na kuna mnakuja kuanguka kwenye uchumba. You come to fall in your engagement process. Uchumba kimsingi sio mke wako. Now in the engagement, really she's not your wife. Japo kimsingi tena ni mke wako. But in some other terms she's your wife. Neno la saa hii limetuambia kwamba Mungu ametupa ufahamu wa kufahamu. As told us, God has given us understanding to understand. Mke wako lazima ufahamu. Tunaposema sio mke wako, when we say she's not your wife, you should also understand. Ndio raha ya ujumbe huu. That's the joy of this message. Tunasema tunasubiri unyakuo, lakini tunasema tumeingia kwenye unyakuo. But we say we are in the rapture. Uelewe kuingia kwenye unyakuo ni nini? You should know to enter the rapture what it means. And tunasema Bwana Yesu ameshuka. When we say the Lord has descended, atashuka. And he will descend. Hiyo ndio lugha ya kumchanganya ibilisi sasa. That's the language to deceive the devil, to confuse him. Kila kimtafuta aliyeshuka hamuoni. When he seeks for one who has descended, he never sees him. Yesu wa Nazareth kweli wamesema ameshuka na Jesus of Nazareth has come down. Akitafuta Yesu wa Nazareth huwezi kumkuta. Lakini ameshuka. But he has already come. Ndio muungano, wakati anahangaika anasema kuna muungano wa asili. There is an invisible union. Tena muungano wa asili. An invisible union. Anasema ndoa ya mwanakondoo tayari imekwisha fanyika. The marriage of the lamb has already been done. Lakini ukisoma hapa inaonekana inakuja. Lakini unasema sisi tayari ndoa ya mwanakondoo imesha. But we say the marriage is already done. Imefanyikaje? Sisi ndio tunajua. We know. Tunasema tunangojea sherehe. We say we are waiting for the ceremony. Wakati madhehebu yanangojea ndoa, denomination are waiting for the marriage. Sherehe. We are waiting for the ceremony. Ndoa kama hii haipo saizi. This kind of marriage is no longer there. Ila ni yule mmoja tu ambaye hajaingia. Mmoja tu anaingia. Aliyeingia baki pale in heaven. Unakaa mahali pa mbinguni. Mungu atubariki sana. Ndio raha ya neno hili, hata kijaribu mtu kutufuata. That's the joy of this word. Hata nakwambia hataelewa. Even if he tries following us, he won't understand. Mungu atubariki sana. Kama Yesu mwenyewe hawakumuelewa, sisi watatuelewa. Yule ambaye hakueleweka kipindi kile ndio ameshuka. Anaendelea kueleweka hivi. Lakini wachache wanamuelewa. But few understand him. Mungu atubariki sana. Niruke kidogo.
This queen, huyu malkia, she would not listen to it. Asingesikiliza jambo hilo. She would not come. Angekuja. Humiliated the king. Yeye alimdharau mfalme. This first lord of the land sets an example like that. Huyu malkia wa kwanza wa kwenye hiyo nchi aliweka mfano namna hiyo. All the rest of the women, na wanawake wengine watafanya hivyo. So then when a man calls of his wife, hivyo mwanaume anapomuita mke wake, she will say, go jump in the river. Huyo mwanamke atasema nenda ukaruke mto. Yaani mfalme ukiliachilia hii tutachezewa sana huko majumbani na wake zetu. Ukimuita mwanamke anasema fanya hiki nini hata kuelewa. See, unaona boy, jamani, he really foretold America anazungumza. Yeye alinena kimbele Marekani. Didn't he? Je, kufanya hivyo? Wa Marekani, mwanamke wa Marekani ni kama yeye ndo amemuoa mwanaume. Ndio ustaarabu unapokuja huko. That's the civilization. Elimu hii tuiangalie sana inatoka wapi? This kind of education, where does it come from and where does it go to? Nabii ametuambia kabisa ustaarabu huu mwingi. This civilization. Maendeleo yanakuja na ustaarabu wake. This development comes with his own civilization. Lazima tuwe tayari kusort out, we should be ready kuchanganua kwamba hiki ni kipi na hiki ni kipi. What is this and what is that? Now we find out that sasa tunaona kwamba in doing so, kwa kufanya hivyo, then there was a man that had some wisdom about him. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na hekima kuhusiana alikuwa na hekima ndani yake. Come up and counsel with the king. Alikuja na kumtaka shauri mfalme. Anasema, he said, yeye akasema, the thing to do is excommunicate her. Jambo la kufanya ni la kumuondoa and send out through the nation, na kumtoa and call in all the virgins that there is, na kuita mabikira wote waliopo, young virgins, mabikira vijana, and there pick yourself na hapo kajitwalie mwenyewe mke. Sio na shida mfalme, huu ni ufalme wako. Shouldn't be troubled king, this is your kingdom, you just announce. Kwa usipolipokea neno la Mungu, if you want to receive the word of God, unatemwa nje, unatupiliwa mbali. Ndio vizazi hivi tunavyozungumza, kanisa limekuwa likianza vizuri, likiacha neno Mungu analiacha. Living aside the word, God leaves it. Anainua mtu mwingine. Wanaenda hao wakiliacha neno Mungu anawaacha. Whenever they leave the word, God leaves them. Kwa walipokuwa wanaliacha neno, maana yake walikuwa wameanguka. They were fallen. Lakini huyu bibi harusi wa mwisho hataanguka. But the last bride won't fall. Hataanguka. She won't fall. Kwa nini hataanguka? She won't fall. Yeye hana kipindi cha engagement nini? Uchumba. Hana kipindi cha uchumba. She doesn't have a time of engagement. Hawa wenzetu walikuwa na kipindi cha uchumba. This has a engagement dispensation. Anasema Paulo anasema naliwaposea bikira safi. God said I exposed you. Sisi hatuposewi. The moment unaposwa ndio wakati huo na ulewa. Unapochumbiwa is the time you are married also. Mungu tubariki sana. Tumeenda kule kwa Isaka na mke wake. We went to Isaac and Rebecca. Wao hawakuwa na kipindi. They didn't have a dispensation. Alipoenda huyo alipopeleka mahari zake, when he took his dowry, ndio siku hiyo ndio wakati huo au kipindi hicho hakurudi nyumbani bila mke. He never went back without the wife. Ile tunaita send off. Hapa sisi tunasema send off. Leo naamini wengine unafanya hata wiki mbili. You do it even 2 weeks. The send off. Alafu yule mwanamke bado yuko kule kwa wazazi wake. And that woman is still lives. Sasa sielewi wakati mwingine maana ya send off maana yake nini. I don't know what does it mean. Mimi naelewa Kiingereza kinanipiga chenga sijui. Maybe I'm confused with English language. Tuligombana sana mimi kipindi kile tena ndo ni sijajua mengi. Fought a lot. Kipindi cha mke wangu. The days when I was married. Wasema send off. Wakaja kabisa hapa mjomba wake akaja akanikabidhi. Wakati anataka kunikabidhi akaenda akamkabidhi yule msimamizi wangu. Ndio mume wake huyo. Was the chamberlain the wife, the husband to her? Haya hiyo swali nikasema okay. I said sawa. Huyu hapa ananilindia. Here she is. Lakini tutapanda wote gari. Na shangaa baadaye tumekula tu msosi wote wawili pale. Wanasema muda umeisha. Mimi wa kuniambia muda umeisha mume. Time is first spent to me, the husband. Mungu atubariki sana. Kuna kama mchezo ka send off hapo mahali. There is a certain game of send off there. Si ni biashara ya kukusanya vyombo. Maybe it's just a business of correcting some vessels and utensils. Mimi sikatai neno send off. Mimi nilitaka wakimsend naondoka naye. I wanted when they send
I go with her. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo send off manake hiyo send off ingekuwa ndio hii sasa mimbara. It could have been this. Wewe umeshalipa mahali, umefanya kila kitu hapo. Ukishamaliza hapo, once you are done, basi mnamaliza mambo yetu hapa mnaondoka. Finish your stuffs and you go away. Mungu atubariki sana. Sasa kwenye nyakati 7 za kanisa ndio kitu kinafanyika hicho. It's what happened. Nalipiwa mahari, you pay the dowry, mnakaa katika kipindi kirefu. You stay for a long time. Kabla bwana harusi hajaja kukuchukua, before the groom comes to pick you, umeshaferi. She finds you umeanguka. Una ujauzito wa mtu mwingine. You are impregnated by another man. Mungu anachumbia mwingine. By the God espouses another one. Akikomaa akienda mahali fulani, bado sasa hajakomaa kwamba anaweza kuolewa kuchukuliwa kabisa. Amefeli. Ameanguka. Ndio madhehebu yalikuwa hivyo. That's how denomination sasa were. Mungu anasema sitafanya hivyo wakati wa mwisho. I won't do it in the last time. Anasema sitafanya hivyo. I won't do that again. Wakati wa mwisho. In the last age. Mungu atubariki sana. Hakutakuwa na wakati. There won't be a dispensation. Ni umilele, anakuja umilele, anakuingiza kwenye umilele. Hakuna wakati hapa katikati. Mungu atubariki sana. Ndio maana sisi tumeposa na kuolewa. That's why we are espoused at the same time we are married. Ndio raha yetu. Ndio maana anasema kwamba nabii akasema anasema kule nyuma kabla Mungu hata hajawa Mungu kule. Back yonder where God wasn't God. Umeona tena, na huu ni msamiati huu. And this is a parable. Kabla hajawa Mungu. God before he became God. Lakini hawa ambao wamepewa ufahamu wa kufahamu, but for those who are given the understanding to understand, they understand God before he became God. What does it mean? Njoo ndugu uweze kujua na wewe kama bado tunaenjoy kuzungumzia habari za Mungu kabla hajawa Mungu, before he became God. Mungu atubariki sana. Wenzetu waliishia pale hapo mwanzo, palikuwepo hii na hii na hii. Hapo mwanzo mbingu iliumbwa, sina dunia. Wanaishia hapo. Lakini wakati huu akasema sina mchezo Mungu saizi. Hawa kile kipande ambacho nilikuwa siwaoneshe hawa, na waonesha mpaka kipande kabla sijawa Mungu. I will show even a portion where at the time I wasn't God. Ndio maana nazungumzia Mungu Baba. That's why we're speaking about God the Father. Akafanyika Logos. He became Logos. Theophany. Alafu huyo and then that wako kwa Mungu was with God. Naye neno alikuwa Mungu. And that word was God. Huyo hakuna kitu ambacho hakikuumbwa kwake. There wasn't something which wasn't created by him. Hata mwanzo mwenyewe alikuwa kwa Mungu. Even the beginning itself was in God. Unaposoma Biblia inasema hapo mwanzo paliumbwa 1, 2, 3. When you read the Bible, lakini sasa inasema hata hiyo mwanzo yenyewe hiyo naisema. Even the beginning itself was with God. Naona raha hiyo. You see that joy. Mungu akubariki sana ndugu. Barikiwe sana. Umeoa. Leo umeoa. Today. Lakini kuna kitu kikubwa nyuma ya hii. But there is something great. Wakimaliza hapa ikifungwa, tunaenda kushangilia tu. You just go to rejoice. Mungu atubariki sana. Na tukishamaliza kushangilia, sio wenyewe. It's not we again. Kila mtu anaanza kutawanyika kwenda kwake. Everyone is dismissed to his or her home. Wengine sisi ni wapambe tu. Nataka tupate supu, tupate nini pale. Want to have some meals over there. Vitu vingi. A lot of stuffs. Tunasherehekea pamoja na hao. Lakini wewe sio bibi harusi. But you are not the bride. Wala wewe sio bwana harusi. Neither you are not the groom. Kwa hivyo kuna makapi. So there is the Tubariki sana. Kuna makanisa, kuna madhehebu. We have denominations. Ambao siku hiyo wao wanaishia tu wanatusogeza. Lakini wao hawatakuwa sehemu. But they won't be part wao of it. Sio bibi harusi. They're not the bride. Mungu atubariki sana. Bibi harusi, the bride, ni kitu kingine. Anasema hasa kabla hajakuwepo Mungu hapo, aliona kanisa kule mbele. He foresaw a church, super church, kanisa bora, kule mwishoni mwa wakati, at the end of the age. Haina mikunjo, doesn't have wrinkles or spots. Aliliona kabla hajawa Mungu. He foresaw it before he became God. Sasa hizi ndio linadhihirika sasa. Now it is manifested. Wewe si wa kawaida. You are not a normal man. Lazima uoneshe mfano sahihi kwa madhehebu kwamba wewe ni nani. You to show madhehebu sio kushambulia madhehebu. You should not attack denomination. Kule kuna watu wazuri tu wanaishi vizuri tu. Denomination living collectively. Mungu atubariki sana.
Ndio maana wakati mwingine ninachanganya. That's why sometimes I confuse. Kuna mmoja akasema kwamba someone said, unajua lakini you know, but kuna watu there are people ni wa kimbinguni unajua kuliko waaminio. They are so heavenly than believers. Natupa shida hiyo. It gives us problems. Hasa mimi najiuliza. And I ask myself, hivi ni yeye is au ni mimi ninayefundisha labda sijafundisha vizuri? Au ni mchungaji hajafundisha vizuri? Au yeye si sehemu ya hiyo safari? All is not part of that journey. Nakatisha tamaa wadada hao ndio. You disappoint us. Kusema kwamba unajua lakini madhehebu saying that denominations. Kuna wengine unajua ni wa kimbinguni. No, there are some live heavenly. Ni wa kimbinguni. They live so heavenly kuliko muaminio. Even more than believers. Sasa muaminio ni nani? Who is a believer? Unamjua muaminio wewe? You really know a believer who is? Au kucheza kwaya hata sijui. Muaminio ni nani? Who is a believer? Au mpaka twende tuseme sasa Kristo halisi wa kweli. Unasemaje ndugu anapenda kusema hapa? Anatumia halisi na kweli. A genuine and unataka tuzungumze hivyo? Sisi tukisema muaminio ndo tunamaanisha hivyo. When we speak believers we mean the same. Habari za wa kujifanya. We don't speak about the make believer. Muaminio. All the one who doesn't believe. Sasa kama ndio huyo, sio wa kutulinganishia nao sisi. You should not compare us with them. Ni mdhehebu. It's a denominational. Anayeishi katikati ya watoto wa Mungu. Living in the midst of the children of God. Hata mjui muaminio ameamini nini? Asema kile Paulo kile ambaye hakuwahi kukiona. What Paul never saw. Alikuwa anakisikilizia tu. He was just hearing from very far away. Na wengi walitamani manabii na mitume na nani kukiona. Apostles and prophets to see. Hakikutokea katika wakati wao. Never appeared in their ages. Sasa kimetokea. Now it has appeared. Useme kwamba and then you say unajua ni wa kiroho zaidi. You know they are so spiritual. Labda unajua kiroho ni nini. Maybe you don't know the meaning of someone to be spiritual. Hata mtoto wa Ibilisi ni wa kiroho pia. Even the Satan's sons is so spiritual. Mwana wa Mungu ni wa kiroho. Binti wa Mungu ni wa kiroho. Hivyo wa shetani ni wa kiroho pia. The same. Unafikiri dhambi asili yake ni ya rohoni. The nature of sin comes from the spirit part. It is so spiritual. Ndio maana dhambi huwezi kuishinda kwa mwili. That's why you can't conquer. Kwa sababu ni ya kiroho, inahitaji roho kushindana nayo. Spiritual, you should use your spirit to conquer it. Sio mchezo, ndio maana tunafeli kila siku. It's not an easy battle. Unafikiri unaweza ukakata tiketi ndani sarakasi mbele ya dhambi? Kutokuamini. Jump up and down. Atupige amna, utapiga hewa tu, uweze kupiga teke, uweze kufanya. Ni ya kiroho, lazima upokee roho ili upambane na roho. You should receive the spirit to fight with the spirit. Roho ni nani? And who is the spirit? Ni ujumbe wa saa hii. The message of the hour. Ni hili neno la saa hii ndio roho. Ndio kweli huyo. Ndio maana nasema umezaliwa kwa neno lilohubiriwa. That's why you are born with the word which has been preached. That incorruptible seed. Umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Now you are born of the incorruptible seed. Lakini pia wale waliozaliwa kwa mbegu isiyoharibika, for those who are born with corruptible seed, they live so heavenly. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kimbinguni. To be born again is ni to be born in heaven. Kwa coming from above. Wa kimbinguni maana yake na mwenyewe amezaliwa mara ya pili. When you say he is heaven, it means that he is also born again. Mungu atubariki sana. Ngoja nisome tu hapa hapa, sitaenda mbali huko, lakini ninachozungumzia hapa nazungumza ndoa hii tunayoiona. The marriage we see here. Ndoa yenyewe tunaiona. The marriage. Kwa unapoondoka hapo ukipata mawili matatu yanayohusiana na ndoa hii ya kawaida, you pick some yanaweza kukusaidia. They can help you. Basi pia pata ndoa nyingine yaweze kukusaidia. Mungu atubariki sana. Tumetembelewa na mjumbe wa saa hii. We have been visited. Ndio maana tunazungumza haya yote, sio sisi wenyewe. It's not by ourselves. Mungu atubariki sana. Sasa nifupishe nisiende zaidi. I'll just shorten the sermon. Tutakuwa sasa na kufungisha ndoa hapa, nisichukue sana. Nisome tu Petro wa kwanza hapa. Let me read 1 Peter's
Nisome kidogo hapa sasa kwa ajili ya Let me read a little bit here wakati tunajiandaa kwenda mbele hapo. as we proceed, as we prepare ourselves. Nisome waraka wa kwanza wa Petro hapa, sura ya 3, chapter 3. Nimeshasema hayo lakini ninasoma kwenye Biblia. Sema kadhalika ninyi wake. Sasa ni wake. Now it is wives. Nimeondoka kule kwa Vashti. I left Vashti. Nimeondoka kwa Esther. I left Esther. Hakujipamba kwa mapambo ya dunia hii. He never adorned himself with the world. Alikuwa vile vile alivyo. She was na akatumia lile neno ambalo amepewa na yule msimamizi. She used the same word which was given to her by the chamberlain. Na baadaye akawa msaada sana kwa jamii ya Wayahudi. She became a very close help. Habari zake. Sasa narudi. Kadhalika ninyi wake. Watiini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao. Mungu atubariki sana. Kwa hapa kuna wanawake, so there is women ambao ni wacha Mungu, who are God fearers. Sasa kuna wanaume au waume zao hawamjui Mungu. There are men don't know sasa God. Huyu mwanamke huyu mke, woman, this wife, aishi she should live sana huyu mume wake hata kama sio mwaminio. Obeying so much his husband. Ili huyu asiye mwaminio even for the apate kuamini. Someone who doesn't believe, he or she should believe. Kuna kitu nilizungumza zamani huko muda mrefu. Something I spoke of it. Kwamba kama ni mwanamke, now if it's a woman, alafu mwanaume and a man anatilia shaka uaminifu wako, how you believe, anakuja kumuuliza mchungaji labda, till he comes to mke wangu yuko hivi na hivi, my wife is like this and this. Anasema ni mwaminio, is a believer, anakujaga hapa, comes here. Anasema ni mwaminio kweli? Anasema ndio ni mwaminio, mchungaji huwa anakuja hapa. Lakini anafanya 1 2 3 4. But she does 1 2 3 4. Vitu ambavyo sivyo. Things which are not okay. Kumbe huyo sio mwaminio. Now that's not a believer. Anakuja kujumuika hapa. He's just coming together. Hajaishi maisha yenye ladha ya. She hasn't lived the life of the taste of God fearers. Mume wako akutese kwa jambo lingine. Anaweza asikubaliane na hicho unachokiamini. He should not agree. Lakini akakubaliana na maisha yako. Akakubaliana na maisha. But he will agree with your life. Mungu atubariki sana. Anaweza akakupiga huyo mwanaume ambaye sio mwaminio. He can even beat you kwa sababu nyingine tu. Lakini ukija kwenye maisha yenyewe ya mwanamke, life of the woman, anasema pale nina mwanamke. He says I have a woman really. Ishi maisha. Live a life. Acha kugombea mimbara kwa waaminio wa kike haipo. The pulpit is not there. Na nyinyi mnajua haipo. And you also know anga yenu ni kwa waume zenu ambao hawajaamini. Mungu atubariki sana. Lakini hata majirani wakiona mke wangu jinsi anavyoishi naye mimi. But even if my neighbors see the way I live with my wife. Hata mwanaume yule aseme even that man. Si uone igilizia kidogo na kule. You should be coping there. Hatukopi haya maisha. Hatuigi. Mungu atubariki sana. Lakini akisikia tena kwangu huko ndio kila siku. If he hears that, alafu baadaye ibada sauti zetu ndefu kweli yani. Atukuzwe Mungu. Just with loud voices. Baba fulani, kelele nyingi. Lot of mwanaume hapendi kelele. Katika hali mfalme hao wenye kelele machachari hao nafikiri sio ni nani hao. Lakini mfalme ni mtu asiyependa makelele. Doesn't love noises. Kama mtu mmoja alisema watu wenye madeni hawapendi kelele. People who are old doesn't love noises. Kuna mahali nisikia wapi. Wanasema jamani mtu mwenye madeni mengi. Somebody who has a lot of debts. Hapendi kelele. Doesn't like a lot of noises. Si kama ni kweli. I don't know if it is true. Oh my. Lo, jamani. Nilikuwa nasoma huko. Nataka nimalizie tu hii hapa. Watiini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
hamna hata kuzungumza maisha yenu, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe ni utu wa kuvalia kuwe ni utu moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Nataka kuwa mpole dada, upole unahitajika, na utulivu. Sasa hapa narudi kwa walioko kwenye ndoa na wale those who are in marriage, those who are approaching. Wadada, utulivu. There should be settlement. Kurukushani hii ya kuruka kwenye nyumba, jumping here and there. Hata kutembea kwa wanawake ni tofauti na kutembea kwa mwanaume. Even the way women walk is quite different. Anasema alikuwa huyu Esther alikuwa na uso mwema. Sasa uso mwema, hata najaribu kuangalia, ulikuwa unaonekana mtu, wewe unafikiria nini mtu akisema uso mwema? A good countenance. Sio tu umejikunja na maasira yako tu kutoka asubuhi tu. Don't come here frowning with your temper. Yaani ukitembea humo mara uso umepasuka sijui na nini. Yaani wewe na maasira tu, mara umekutana na mtoto mlangoni unapiga kofi. Even slap a kid whenever you meet her. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Amen. Na ndugu na mwenyewe na maasira tu, hata mbwa akikatisha tu, mbwa hana shida yoyote, piga na ua. Ndakuwa jumba lenye mahasira. It becomes a house full of temper. Kwa dada, ukiwa mtulivu, naamini utasaidia kuwa mtulivu hata ndugu. A sister will be quiet. Hata wanyama ambao hawana makosa. We should not even kill animals with no mistakes. Mungu atubariki sana. Utulivu, hizi haraka tu. Chombo jamani, sahani imedondoka tu, imepasua. A plate has just fallen. You know. Utanimalizia. You'll finish all the plates. Umenunua wewe? Did you buy you? Mfalme nipo hapa. The king, I'm here. Huko hiyo ni dharau kwa mfalme. That's despising the king. Mimi mtu akipiga kelele unaona amenidharau. Sahani ya shilingi ngapi? 1,000, 2,000, shilingi ngapi? A plate of 2,000. Mimi nachomoa tu I just removed 2,000 and I add 12. Sio vitu vya kunisumbua mfalme, vitu kama hivyo. Kijiko tu kimepotea, mtoto sio anatumbukiza na maji huko. Unaona, nimeenda mimi mwenyewe kwa macho yangu, nimeona utajiongezea tu pressure kufukua mashimo, achana nayo. Tunahitaji kurelax kwenye maisha yetu. We need to relax. Mungu ametuita tupumzike kwenye pumziko. Dada, unaitwa kwenye pumziko. Sister, you are called to the rest. Kama ulimkuta huyu ndugu hana pumziko, wewe ndio umeleta sasa, angalau kwa sauti yako ile nyembamba kidogo namna fulani, with your meek voice. Mungu alituumba hivyo, mwanaume na sauti fulani kidogo hivi. God created us so. Mwanamke na mwenyewe hata mkiimba wimbo pale jioni nakubaliana. Hasa hao wanaoana wenyewe kwa wenyewe, najua mtakao. For those who are marrying of the same sex, I don't know. Hata wimbo unogi. Even the song doesn't sound good. Mungu atubariki. Mungu ni Mungu wa aina. God is God of varieties. Awe na huyu. Haya, ukikoroma pale watoto wakiimba unasikia sauti ya mke, ya mume na mwanaume yupo. Mungu atubariki sana. Ndugu, fanyia mazoezi na wewe mwenyewe. Kama hauna bezi basi, if you don't have a base, tafuta namna fulani, si hata kuna kutengeneza. Hata wasikia huko nje kuna mwanaume humu ndani. Let them hear that there is a man here. Mungu atubariki sana. Sauti inakuwa nyembamba kuliko hata ya mwanamke. Lakini sema kama umeumbwa hivyo haina shida. Now if you are created so, sizungumzi hivyo. Lakini yule uoga wa kuwa nyuma ya mwanamke, kuwa nyuma ya mwanamke, yani kufungua mpaka mwanamke anataka afungue ibada pale nyumbani. Sisi wengine hatujui hata kuimba, tunaamua kujitupa tu hivyo. Unaanza kidogo hivi wakilipata basi ndio unawaachia sasa. Wakikohoa wameanzishia wanafika mahali wanatulia, wanaenda. Ndio mfalme ndio anavyoimba hivi. That's how the king sings. Mungu atubariki sana. Amen. Sasa hii ndio nimerudi yenyewe hii sasa. Yaani mbona niko wapi? Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile sasa unayoitaka ile, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Alikuwa bwana kweli Ibrahim. Si mnasoma historia? Abraham was really. Hakuwa mlevi mmoja wa mitaani huko. He wasn't a street drunkard man. Asema nanyi ni watoto wake Ibrahim, mfanyapo mema
wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kwa wake wanatakiwa wafanye mema bila kutishwa. Unajua mimi ndio mfalme. You know I'm the king. Acha kuwatisha na vibezi hawa. Wape mahitaji ya kiroho na ya kimwili, spiritual and physical needs. Mungu atubariki sana. Ndio maana ya ufalme. Siku hizi vijana wanasema tutajenga wote. Ndugu, nachelewa nini? Tutajenga wote. Hamna kujenga wote. There's no building together. Lazima ndugu ujenge. A brother should build. Mungu ametupa ufahamu wa kufahamu. God has given us an understanding to understand. Hatujengi pamoja na mfalme wetu Yesu Kristo. We are not building together. Alijenga na tuita tukashiriki. He just calls us to partake of it. Maana dada, wewe unaingizaga ngapi huko? How much do you get, sister? Kidogo tu kama 600,000 hivi, lakini maybe just like 600,000. Inawezekana watatuongeza kama 1.5 hapo. Akasema na mimi nikichanganya na hii. If I mix with wewe sio mume. You are not a husband. Hapo hapana mume. There is no husband there. Ndio mtakao tuletea shida kwenye kanisa. You will bring problems to the church. Hatukuoa kuchangishana. Nguvu anaiweka mwanamke ile 600,000 yake ile pap. How the woman is placing. Na weka milioni yako hii pap. You place your million there. Hapo ujue you should know. Ni asilimia kwa asilimia. Maana hawezi kuweka hela bila kujua imetumikaje. She can't place her money without knowing how this money is used. Usiseme mwanaume ndio anayeamua bwana. Anaamuaje kwenye hela ya mtu? The man is the one who decides. Decide kwenye hela yako, hiyo ya mtu mwingine ameiweka hapa. Lazima ajue na kwenda kuinvest wapi. Bwana, miradi ni ya wanaume. Wewe dada ni jikoni. Kama dada ni jikoni kwa nini umeichukua hiyo 600,000? Why do you take the 600,000? Ameipateje huko jikoni hiyo 600,000? Where did she get? How did she get it in the kitchen? Mungu atubariki sana. Hata kama ni mwajiriwa, even if she's employed, ile hela yako kweli nabii ametufundisha. The prophet taught us. Ile hela yote inawekwa pale tunaiangalia. Hayo ni mema, lakini kama hujapata hiyo hela ya dada isikulalue. It shouldn't tear your heart. Acha anunue machungwa huko. Just leave it. Mwacha anunue nguo zake vizuri huko. Atumie matumizi mengine. Hata ukimpa sema lakini ndugu hapa nilikuwa na kabudget fulani hivi. No, I had a budget here. Ndio hapo nafikiri nitafanyia hivyo. I think that I'm going to do sema sawa basi na hii iweke tu mahali fulani kwa ajili ya matumizi. Mengine usikunje sasa kwamba alihandle, wanasema alihandle aje. Mungu atubariki sana. Wewe ya kwako ni ya wote. Hata ya kwake pia ni ya wote. Lakini sikularue. But it shouldn't tear you. Umemwita yule aje kushiriki baraka zako. You called her to be a partaker of your blessing. Hapo ndipo nabii anatuambia, ndipo hata nini divorce. Talaka zipo anzia Amerika. Mwanamke alipopewa uhuru wa kupiga kura. They have been given a freedom to vote. Alafu pia na mwenyewe akaingia kwenye kuchaguliwa. Alafu akaanza kuajiriwa na mwenyewe. Hapo talaka kibao. Mimi nilikuwa nataka nipate chochote kwako. Sasa naweza kupata. Now I can have my own. Inafika mahali watu wanaamua kufuga mbwa. It reaches a point people raise dogs. Mungu atubariki sana. Ngoja nimalizie nisisome pote hapo. Lakini wanawake, mke umepewa kumtii mume. Mume umepewa kumpenda. Should be subjected to your own husband. Kwa kila unachofanya katika maisha yako ndugu yangu na wanaume wengine, my brother, jaribu kuangalia upendo ni nini. You should consider what love is. Nimefanya nini kudhihirisha upendo kwa mke wangu? What did I do to manifest the love of God? Upendo si tu kumnunulia mtu suti. Love isn't just not buying. Unamnunulia mke wako suti. You buy, lakini huku wewe unachepuka kwenye ndoa. While you are working with other women. Huo sio upendo. That's not love. Ni ukatili wa ajabu sana. Hawa dada wamejisalimisha kweli hawa. Now these sisters really have submitted themselves. Wamejisalimisha kweli. They have really submitted themselves. Tatizo linakuwa kwenye vichwa. Mimi kichwa. Tunaambiwa inawezekana ikawa kichwa cha kenge. Tunapozungumzia kichwa ni kichwa cha Kristo. When we speak of the head, kichwa jaa neno. Full of the word. Mungu atubariki sana. Mlishe mke wako, mvalishe mke wako.
Toka na mke wako. Give her clothes. Furahi pamoja na mke wako. Rejoice together with your wife. Hata kuja tu kwenye ile ya mwaka mmoja ile mchungaji anaiwekaga pale walioana waje. Watu hawaji bila sababu ya msingi. They never attend without a due reason. Ina kitu kikubwa cha kufanya kile. It has a great thing to do. Unaweza ukaenda ukahudhuria ibada kama hiyo, ulienda na mishipa. You can attend it. Mmekwaruzana huko, hamjasalimiana hata kutoka huko. Okay, lakini mnapotoka pale mnajikuta kwamba mambo mengine yametoka, hayahitaji hata kwenda kwa mchungaji. Everything else is settled. Ushirika inaleta solution kubwa sana katika maisha yetu. Fellowship brings solution. Ndio maana nabii anasema hata sisi wenyewe tutembeleane. That's why the prophet says hivi na hivi, tuseme, tuzungumze. Wakati mmoja nazungumza najiona makosa yako, unakwenda unatubu. Mwingine anajiona na nini? Ulikuwa mahali una wasiwasi na unainuliwa. Ufanye ushirika wa mmoja kwa mwingine, sio lazima uende mbali. Huyo ulio karibu naye fanya ushirika naye. Mungu atubariki sana. Kwa nisiende mbali, mimi nimeukatakata ujumbe wangu wa leo, lakini nitaka kuzungumzia tu issues of ndoa. I wanted to talk about ya sasa, issues of marriage, na ile the current and the future one. Bibi harusi wa Kristo amekwisha kuolewa. The bride of Christ has already been married. Anasubiri harusi. She's waiting for the ceremony. Hawa ndo wanaolewa leo, wanaoana, wanasubiri whom we have harusi. They are officiating the marriage. Hebu tuishi maisha for the ceremony ya mtu mtakatifu. We should live the life of the holy one. Ndugu ambao hujaoa, hakikisha umejaza roho wa Mungu kabla hujaenda kuoa. You should be filled with the Holy Ghost before marriage. Dada, hakikisha una roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Sister, make sure you are filled with the Holy Ghost before you accept the man. Ja neno la Mungu. You should be full of the word of God. Hata ndani ya kanisa la Mungu kuna panya. Even in the church of God, there is mice. Ibilisi yupo hapa hapa. The devil is around here. Ni roho la yenyewe. It's a spirit. Kwa tujiweke salama. We should keep ourselves secured. Kuweka neno by parking ndani ya nafsi. Mungu abariki sana.